tu akiwa ataki kufanya kazi, basi asile chakula. Wapendwa, Paulo alipokuwa akisema mambo haya, hakuna mahali popote Paulo alichanganyikiwa. Haleluya. Na ikiwa wenye dhambi wanaweza tupa chakula kikaliwa na mbwa kwenye mapipa na majaa ya takataka na mavazi mengine yakaokotwa na wenda wazimu, na unawapata wamevaa, na atafuti mafuta ya kujipaka, anaenda magereji anaokota mikebe ya oili iliyomwagwa na anajipaka, na maisha inaendelea. Hii ni ishara ya kutufundisha viko vingi, lakini mwanadamu hana macho ya kuona na hana akili ya kufahamu. Lakini Yesu anakuambia wewe uliyemwamini, wewe unayemfuata, wewe unayemtazama, wewe unayemngoja, usikae mahali na ukauliza maswali haya kutoka kwa roho yako, ya kwamba nitakula nini, nitavaa nini, kwa sababu hauna pesa kwa mfuko na hakuna kitu pale kwenye mkebe na hakuna chochote pale jikoni. Usiwe na maswali kama haya. Ni maswali ya kipambavu ambayo yanastahili kuulizwa na mataifa, maana mataifa ni haki yao wayatafute hayo, lakini kwako wewe anasema ni zaidi ya majani ya kondeni, ni zaidi ya ndege wa angani. Lakini kilichoturoga ni nini? Imani haba. Sasa utasikia watu wanaulizana maswali. Sasa Servant Mackenzie anasema, anahubiria hata watu waache kazi zao na wamfuate Yesu. Sasa huyu mtu anahubiri hivi, watu watakula nini? Na unapata mtu anayesema ameokoka anawaunga mataifa mkono wakiulizana maswali kama hiyo. Ni ishara ya kuwa una imani haba. Na tena wanakuongezea mataifa, wanakuambia usipofanya kazi andiko inasema usile. But the biggest question ni hii, mtaifa elewa leo, ni kazi hipi hii ambayo ninaambiwa nisipoifanya nisile? Ni kazi gani? Big question mark. Swali ni kazi gani? Maana sio kila kazi ni ya mteule. Maana sio kila kazi ni ya mteule. Nitahesabu moja, mbili, tatu. Tumpigie Yesu sadaka nzuri ya makofi na shangwe na nderemo. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Ninahesabu moja, mbili, mbili na nusu, tatu. Yeah.
Salimu nyote kwa jina la Yesu. Watu wa Ukunda kajoto kamepanda. Lakini yote ni kwa utukufu wa Yesu. Kwa hivyo wacha tuwe na nafasi ile ambayo Baba ametupatia siku ya leo, na tuweze kuliona kusudi lake ni nini katika maisha yetu. Tumetoka mapema ya kutosha, lakini tumetatizika njiani kwa sababu ya vyombo hivi vimetengenezwa kwa mkono wa mwanadamu. Tukawa na matatizo ya tairi hapa na hapa, lakini tunashukuru hatimaye tumefika salama mikononi mwa Yesu. Kwanza pia ningependa kuwapa salamu za watu wa Malindi. Pokeeni ni zenu. Mbatu, pia nilipokuwa Nairobi Jumapili iliyopita waliniambia pia nikifika huko Ukunda pia niwape salamu zao. Pokeeni pia za watu wa Nairobi. Pia baadhi ya watu kadha wa kadha ambao tumeongea katika rununu au simu, pia wengine walitaka pia nikifika niwape salamu zao. Pokeeni hizo pia ni zao. Haleluya. Yesu anatupenda. Yesu anatujali. Amekusudia mema katika wote wanaomtazama na kumngoja yeye. Aswa hizi siku ambazo ni zalala salama katika uso wa dunia hii. Vizazi hata vizazi vilikuwa vikisikia ya kuwa kuna mwisho wa dunia, na hata wengine wakazaliwa na wakaanza pia kutukana wakisema ya kwamba tangu mababu zetu tulisikia maneno hayo hayo. Na hatujaona dunia hiyo ikiisha. Ni kweli kabisa huenda ikawa imekuwa hivyo kwa wanadamu punde katika siku zilizopita, lakini safari hii, sema safari hii, si hadithi tena. Dunia imeisha. Dunia imefanya nini? Imeisha. Na tukisema hii ni kwa sababu atuenendi kwa kutazama kwa macho tu, bali katika kutazama kwa roho. Maana mengi na makubwa yadhibitika rohoni kabla hayadhibitishwa machoni au mwilini. Mahali tumefikia ni mahali hatari sana, ambapo andiko lilisema, na mwenye kutenda haki akazidi sana kuifanya haki, na yeye afanyaye uovu azidi sana kufanya uovu.
hapo mahali ni hatari sana. Maanisha ya kwamba tumeelekea kiwango cha kuwa ya sasa hautaonywa wala hautakanywa na mtu, bali kilichobaki utaangaliwa kwa macho ili ulifanye lile unaloliona kwako linakufaa. Haleluya. Kwa hivyo ni mahali pa hatari. Na ni pa hatari kwa sababu gani? Yesu alisema mtu asipo mchukia baba yake au mama yake au ndugu yake kwa ajili yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Tumefikia mahali ya kuwa sasa wazazi na watoto wataachana kwa sababu ya kusudi moja, ya kuwa kunaye anayetafuta kuitenda haki na akamalize na haki. Kwa hivyo imempasa huyo azidi kuifanya haki na kumuacha yeye anayetafuta kufanya uovu na akazidi kutenda uovu wake. Haleluya. Tuko pamoja. Tumefikia kiwango cha kuwa sasa mume na mke kila mtu atashika njia yake. Maana nikikuambia hii ndiyo njia ya kweli ya Yesu, wewe una mashindano na mvurutano na Kanani nyingi. Suluhisho sasa si kuendelea kukuambia, ni kukunyamazia na kukuondokea. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa hivyo ndiyo maana andiko likasema zitakuwako ni siku za hatari. Mambo ya kubembelezana, bembelezana kila wakati. Umeisha. Ni masiku sasa yamepita kiasi nikiwaambia kuwa kanisa linaenda jangwani. Walipokuwa jangwani, haleluya, haikuwa mchezo. Jangwani ni mahali pa hatari, ni mahali pabaya sana. Jangwani hakuna maji. Na kama yatapatikana, yanapatikana kwa muujiza. Jangwani hakuna chakula. Na kinapopatikana, kinapatikana kwa muujiza. Jangwani hausemi nitatumia pesa ili nile na ninywe. Jangwani kula kwako na kunywa kwako ni magoti yako. Magoti yako. Vile utakavyo piga magoti mbele zake muujiza ufanyike. Na ndio maana andiko likasema siku hizo wenye haki wataishi kwa imani. Haleluya. Na jambo la kutazama sana na kuchunga wakati ambapo twaenda jangwani. Na tunaenda jangwani safari hii si kama kigrupu grupu kama vile wana wa Israeli, kila mtu kivyake. Mambo ya grupu grupu imekwisha. Kwa hivyo mzee au mama, nikiona kimezidi, haleluya, huenda nikatoka asubuhi na usinione tena. Haleluya. Hiyo ndiyo maisha ya jangwa. Na tunatofutana katika mtandao wa rohoni. Unatafuta katika magoti kufunga na kuomba, unauliza Yesu yuko hai ama alishatangulia. Haleluya. Maisha ya jangwani si mchezo. Na jangwani ni mahali pabaya, nimetangulia kusema, kwa sababu wana wa Israeli waliotoka Misri
idadi kubwa, namba kubwa ilifia jangwani, haikuvuka kwenda ngambo ya Jordan, haikuingia Kanaani, walikufa. Na haikuwa ni lengo na kusudi la Yesu wafe jangwani, ilikuwa kadri walivyotoka Misri wavuke Jordan hivyo hivyo na kuongezeka badala ya kupungua, lakini walifia jangwani. Sasa ole wako, usifurahie jangwa kumbe inaenda kukumeza, inaenda kukuua, na katika roho wewe upotelee mbali. Haleluya. Jangwa lilimeza wengi sana waliotoka Misri, walifia jangwani. Lakini ahadi ya kutolewa Misri ilikuwa ni wafike wapi? Kanaan. Lakini waliofika Kanaan ambao walikuwa wametoka Misri ilikuwa ni watu wawili tu. Watu wangapi? Hao wengine walikuwa ni watoto na wajukuu, wazee na wamama waliotoka Misri, wote waliishia jangwani. Joshua na Caleb peke yake ndio wakafaulu kuvuka Jordan. Tuombe sana ili kwetu sisi isiwe kama wana wa Israeli. Wacha tujifunze na wao, na tuone ya kwamba tunaingia jangwani, na tukiingia jangwani kikamilifu na sawasawa na mapenzi ya Yesu, hatutafia jangwani, tutavuka, tutaingia Kanaani kwa jina Yesu. Tukivuka sasa tutakutana tena. Haleluya. Tutakutana te katika kusanyiko la Yerusalemu mpya. Tutakutana tena. Na haiko mbali vile tunavyoweza kufikiria. Kwa hivyo jiandae na ujitayarishe vizuri. Mambo si rahisi. Wakati wa kukimbiana hata baba na mwana umefika. Usidhani ni mzaa wakati Yesu anasema ole wao wenye mimba na wanyonyeshaye. Siku gani zilikuwa? Ni siku gani za jangwani? Ni siku hizi. Pendwa moja aliniambia kwa simu, yuko Nairobi yeye. Nilikuwa nawashuhudia wapendwa, akaniambia kwamba aliona Njozi, na akaona nikiwa niko Nairobi Makongeni nawafunza. Lakini ghafla nikawaambia kuwa nimeshangaa kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta amesema nami. Na saa hiyo hiyo baada kuongea hiyo statement, akaona imebadilika, umetokea kama skrini kubwa. Sasa ananiona mimi na Uhuru kwa hiyo skrini. Tumesimama tukitazamana na akiongea nami. Lakini akaniambia Rais alikuwa amekasirika sana na mimi, mejam akinilalamikia mimi, akisema wewe umenihubiri sana, wewe umenihubiri sana, wewe amekasirika, amejamu ya kutosha. Lakini muotaji ndoto anasema Uhuru amekazana kukasirika na kukuambia umemhubiri sana, lakini wewe hata unamcheka, unamchekelea. Sasa dakika ya mwisho akasema wacha tutaona, namba inakuja, tutaona kama utahubiri tena. Eh? Namba inafanya nini? Tutaona kama utahubiri. Kwa hivyo wanajua ya kuwa hizi sheria wanaziweka kwa ajili ya kumzuia mtu anaitwa mteule asiweze kumuinua na kumuabudu huyo Yesu wake. Wanajua.
Na wende ikawa sio uhuru, lakini uhuru ana represent ufalme wa shetani, ufalme wa giza. Ufalme wa giza unalalamika, unalia. Lakini mtego wao wa mwisho wametega ni wanamba, ambayo ni chapa ya yule mnyama 666. Lakini tunaweza waambia kwamba wamechelewa. Tulikaona mbele kwa jina la Yesu. Kwa sababu hatuenendi kwa kutazama, bali tunaenenda kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Hallelujah. Tokea 2010 tulijua watakuja na watafika. Kwa hivyo mpendwa, huo ndio ukweli wa mambo. Kanisa limedanganywa na dini, na hata yamkini wateule wengi wamepotoka kwa sababu ya dini, na wamedanganywa vikubwa. Kile serikali inaagiza, dini iko pale itekeleze na itii kila kuchao, wana hiyo bidii, ili wasije wakamkwaza mfalme au wakakwaza serikali. Wanataka kuenda kulingana na serikali inavyotaka, ili wasiikwaze. Lakini Yesu anasema uwezi kutumikia mabwana wangapi? Hawezi ukampenda huyu na ukampenda huyu. Uwezi ukapenda serikali za dunia hii na ukampenda Yesu. Haiwezekani. Lazima utamtii mmoja na mmoja utamdharau. Wacha isiwe hivyo kwako, ambao umefunguliwa macho ya rohoni, ambao umejua, ambao umefahamu, ambao umetambua. Isiwe hivyo. Chagua kumtii yule ambaye ana uzima wako wa milele, na si mwingine, ni Yesu Kristo. Mtii huyo usiku na mchana. Kuna andiko moja watu wanapenda kulitumia sana. Hebu tusome wa Thessalonike wa pili tatu. Wacha tu tuanze hapo moja, ili tupate mandhari ya neno pia. Siku mbaya, siku gani? Siku mbaya zimeupata ulimwengu. Sawa sawa na vile ilivyotabiriwa. Lakini zikiwa mbaya kwa ulimwengu, hazistahili kuwa mbaya kwa wateule. Bali huu ni wakati wa kufurahi, kwa sababu dalili ya wokovu wetu tumeiona. Tumeiona. Hallelujah. Nisema kweli, injili ya kweli ni sawa na mshale unaweza kudunga mpaka kilindi cha roho ya mwanadamu, ama kadunga kilindi cha moyo wa mwanadamu. Hallelujah. Jana nilikuwa naongeleshwa na msomi mmoja, akanipunga kidogo, akiwa aliniambia yuko sehemu nafikiri Dhika huko, na huyu ni mama. Kaniambia, mtumishi, mimi sasa nilikuwa nishakwisha pata degree, na sasa nilikuwa ninaenda master kuanzia next year. Nilikuwa naenda kumaster from next year.
Lakini nilipokutana na hii injili ya end time messages, imenigeuza, imenipigisha bautani mara moja. Na sasa nimesitisha kuendelea na elimu mara moja. Na siitaki tena elimu. Kaniambia niko na sponsor. Mzungu amenisponsor paka hapo. Nisome mpaka mbali nitatosheka. Kaniambia amekuja juzi, nikamketisha chini. Nikamwambia maandiko, nikamwambia angalia Wakolosai 2:8. Hii yote ni upuzi. Hizi ni illusions. Eh? Ni illusions. This rope I'm holding seems to be slipping, but I'm gonna hold on tighter to the only hope I know. I'm gonna hold on, hold on to Jesus, hold to the Lamb of Calvary. I'm gonna hold on, hold on to Jesus, and Jesus will hold on to me. Oh, Satan keeps on talking, saying you can't make it, trying to convince me there's no use to try. But I refuse to listen and keep right on going, trusting and believing in the Jesus knots I've tied. I'm gonna hold on, hold on to Jesus, hold to the Lamb of Calvary. I'm gonna hold on, hold on to Jesus, and Jesus will hold on to me. I'm gonna hold on, hold on to Jesus, hold to the... Ni uongo mtupu. Na mimi siendelei na elimu. Mzungu akazubaa. Hallelujah. Tuko pamoja. Sema kweli, hii injili haina mjanja. Kipatia sikio lisalimo, story yako inaisha. Ndipo utakapojua jinsi umepotea na uijue njia ya kweli. Tuko pamoja. Hiyo nikajua, basi injili jameni imepenya. Sasa moto umekwisha waka.
Sasa tunatafuta nini ingine? Sinitufanya kuangalia ukiteketeza msitu. Umewaka. Moto umefanya nini? Umewaka. Dugu moja ameniambia ndoto, nikajua kweli moto umewaka. Akaniambia ameota ndoto akiwa shuleni, mahali alisomea kitambo. Na alipokuwa pale, aka notice mimi nilikuwa kwa darasa moja wapo, nikiwaambia wanafunzi na nikiwahubiri, nikiwaambia education is evil. Na nikawa nawafundisha kwa ndoto yake, niko kwa darasa nafundisha wanafunzi vile education iko evil. Nasema ghafla alipokuwa akiapproach kufika pale kwa lile darasa, maana aliniona na akasikia ninavyofundisha, akaona mwalimu ametoka kwa staff room, anatembea anakuja kwa ile darasa ambayo ninafanya nini, nawaambia wale wanafunzi ya kwamba education is evil. Na huku anaongea na simu. Sasa akamsikia yule mwalimu akisema, huyu mtu yale mambo anafundisha wanafunzi ni mambo mbaya sana. Ni mambo mbaya kabisa. Sasa anamsikia vile anaongea na simu, hakuelewa alikuwa amepiga simu ni wapi amepiga, hakujua. Lakini akajua ananiripoti mimi nilio darasani ninapowaambia wanafunzi education is nini? Is evil. Sasa alipo notice hiyo na anakuja, sasa muoteji ndoto akaharakisha, akaja akaninongonezea, akaniambia kuna mwalimu anaripoti na simu ya kwamba wewe unafundisha wanafunzi maneno mbaya. Na ni huyo anasema, akaona nimechomoka na nikapote. Sasa yule mwalimu alipofika, na yeye naye akafika, akawa ameingia nda, akaanza kuambia wanafunzi hiyo maneno ambayo huyu mtu alikuwa anawaambia, hiyo maneno ni mbaya sana, hiyo maneno ni mbaya sana. Sasa wale wanafunzi wakamshangaa mwalimu. Pamoja na kumshangaa mwalimu, wale wanafunzi wakaanza kusemezana wenyewe, wakisema inaonekana yule mtu ana siri, anaijua juu ya elimu yule mtu. Kuna siri. Sasa wanaambiana wenyewe kwa wenyewe, huu mwalimu vile amekuja kupinga hapa, yule mtu yuko na siri. Sasa huyu muotaji ndoto ndio akawaambia, ni kweli ana siri, hata niko na DVD zake kibao. Ni kweli ana siri, education is evil, ni ukweli. Wanafunzi wakarayoti wote, wakakataa mwalimu na wakashika hilo. Wanafunzi wakaamini neno la yule mtu, wakakataa neno la mwalimu wao. Na wakarayoti kabisa. Hiyo ni ishara ya kwamba sasa elimu injili imepenya mpaka ndani ya wanafunzi. Sasa watafanya nini? Na nimemaliza kazi. Haleluya. Sasa aliposhtuka kwa usingizi, katafakari yule mwalimu amemuona kwa ndoto, akafahamu hata ni mwalimu wa zamani alikufa. Hata sio mwalimu yuko hai. Ni marehe? Mbona nimeona huyu mwalimu? Na mimi najua ni marehemu. Salipo niambia hivyo, sasa nikamwambia, basi hiyo ni rahisi. Yesu anataka kukuambia ya kuwa walimu, kila mtu anaitwa teacher. Anaitwa nani? Ndio maana wanafananishwa na mwalimu wa zamani aliyekufa, ambaye yuko hai. Walimu wote, teachers, all teachers, wa kitu kinaitwa secular education. Na tukitaka kuwaongezea, tuwaongezee formal education. All teachers wameuawa na education, wamekufa katika roho. They
mbele za Yesu ni maiti. Ndio maana wanafananishwa na mwalimu aliyekufa. Kwa hivyo elimu imewaua walimu, elimu imefanya nini? Imewaua, na hawana uzima wa Yesu ndani mwao. They are dead. Usiwaone wamevaa mashati na matai. Those people are dead logs walking on the road. Ni vigogo ambavyo viliku. Sasa ikiwa Roho anaweza thibitisha kwamba elimu imewaua na ikizidi, injili hii imepenya mpaka kwa wanafunzi, watajiokoa na nini hao? Liwaambie imeanguka na hakuna mtu atakayeweza kuisimamisha te. Of iniquity, when it all falls down. Maana Bwana yuko upande wetu. Hallelujah. Yesu yuko upande wetu. Yamkini mnasikia yakishuhudiwa na kusemekana ya kwamba elimu imeanguka. Nataka niwaambie kwamba nilikwisha tangulia kuambia mapema ya kwamba imeanguka na hakuna mwanadamu atakayeweza isimamisha tena. Maana aliyeibwaga si mwanadamu. Aliyeangusha ni Bwana wa mabwana, na haitasimama tena. Hallelujah. Ishara inakuonesha vizuri kabisa. Because the top student has scored 440 marks. And he also said that the government as well as various stakeholders have come together and that they're going to be giving about 9,000 scholarships. Now, out of those 9,000, he said, once again, the president has insisted that at least half, maybe a third or a quarter as well, he said, are going to be given to those who are coming from slum areas across various places within the country. And 9,000 scholarships is what they are going to be giving out. First held 440 marks. Now, of course, when it came to a lot of the numbers, Education CS Magoha was also talking about in terms of the county's performance and the highest number of candidates coming from Nairobi and Nakuru as well. And when it came to some of the subjects, females said to have done better in English, Kiswahili, as well as sign language, while their male counterparts have performed better when it comes to mathematics and science as well as social science. Kumwangalia nikisema naishi ni binadamu na umetoka kwa moto ama huku ni kuzimu. Sasa kumwangalia vizuri napata ameandikwa education. Nikipenda kumwangalia ananiambia you those who are still following me in the name of education will slip to me, will enter with me to hell. Anza sema sasa vilengo yapiga makelele wii wii sita na nasema nini kuhusu education, education ni yake. Mbinguni hakuna digiri, Mungu wangu hana digiri, malaika wana digiri, Adam na Eva wako wana digiri. Uliona results za KCP? Uliona? Ati wa kwanza Kenya nzima amepata ngapi? 440. Na wanafunzi wote ambao wako passmark, wako passmark ni wanafunzi 400. 400 and something. Kenya mzima wanafunzi 400 out of 1,088,000.
kati ni pasi maka ya kuwa ni pasi maki ile wanawekaga katikati waliovuka tu. Average 400 and something. Na wanafunzi wote waliotainiwa ni milioni nzima. Sasa nikiwaambia waalimu hivyo, nikiwaambia waalimu nyote, regesheni majembe store na mutafute Yesu, labda mutapata grade ndani ya Yesu kuliko ndani ya elimu. Regesheni majembe store, una faida hiyo. Haleluya, imeenda hiyo na story tumemali. Tumevuka milima na mabonde, tumemaliza. Tumevuka milima na mabonde, safari tumemaliza. Tumevuka milima na mabonde, safari tumemaliza. Tumevuka milima na mabonde, safari tumemaliza. Hata jela tuliingizwa sisi, safari tumemaliza. Tumevuka milima na mabonde, safari tumemaliza. Hata jela tulipelekwa sisi, safari tumemaliza. Tumevuka milima na mabonde, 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 na safari tumefanya nini? Safari tumemaliza. Hata kama walituweka jela, hiyo sio hoja, lakini tumekwisha vuka milima na mabonde, safari tumemaliza. Hebu Hansa, hatimaye ndugu tuombeeni. Hatimaye ndugu tuombeeni, neno la Yesu liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu, tukaokolewe na watu wasio haki, tukaokolewe na watu wasio haki, wabaya wabaya, maana si wote walio na imani, maana si wote walio na imani. Lakini Yesu ni mwaminifu, lakini Yesu ni mwaminifu, atakayewafanya imara na kuwalinda, atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu, na yule mwovu. Hata kama tutakuwa jangwani, Yesu ni mwaminifu, yeye atatulinda na kutuhifadhi mbali na yule mwovu. Haleluya. Endelea. Nasi tumemtumaini Yesu kwa mambo yetu. Nasi tumemtumaini Yesu kwa mambo yenu, kwamba unayafanya tulivyowaagiza. Kwamba mnayafanya tuliyowaagiza. Tena kwamba mtawafanya. Tena kwamba mtayafanya. Yesu awaongoze roho zenu. Yesu awaongoze roho zenu. Ukapate pendo la Muumba. Mkapate pendo la Muumba. Na saburi ya Kristo Yesu. Na saburi ya Kristo Yesu. Ndiyo. Ndugu tuwaagiza katika jina la Yesu Kristo. Ndugu tuwaagiza katika jina la Yesu Kristo. Jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Wala si kwa kufuata mapokeo
mlioyapokea kwetu, wala si kwa kufuata mapokeo mlioyapokea kwetu. Wajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata. Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata. Kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu. Kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu. Wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure. Wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure. Bali kwa taabu na masumbufu. Bali kwa taabu na masumbufu. Usiku na mchana tulitenda kazi. Usiku na mchana tulitenda kazi. Ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Si kwamba hatuna amri. Si kwamba hatuna amri. Lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo. Lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu. Mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu. Tuliwaagiza neno hili. Ikiwa mtu hataki kufanya kazi. Kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi. Basi asile chakula. Ngoja tukomee hapo. Hallelujah. Mtu akiwa hataki kufanya kazi, basi asile chakula kamwe. Wapendwa, Paulo alipokuwa akisema mambo haya, hakuna mahali popote Paulo alichanganyikiwa. Hallelujah. Tuko pamoja? Hakuna mahali Paulo alichanganyikiwa. Kuna mtu aliniuliza swali hilo kwa simu. Lakini nashukuru sababu lile jibu nililompa hakutaka hata zaidi niongezee, alitosheka. Hallelujah. Tuko pamoja? Na ili andiko linatumiwa sana na wenye dhambi, watu wa tamaa, natumiwa sana na watu wa dunia hii, wanasingizia sana ili andiko. Lakini Yesu naye alisema nini? Wasomee hiyo Mathayo 6 na mstari wa 30 kuanzia pale. Kwa hivyo Paulo hakuchanganyikiwa, isipokuwa wanadamu wengine tunachanganyikiwa leo tunaposoma andiko lile na tunaanza kusingizia mambo ambayo hayako. Wapendwa, inawezekana kabisa. Kuanzia 30. Mathayo sura ya 6 kuanzia 30. Ndio. Basi ikiwa muumba huyavika hivi majani ya kondeni. Basi ikiwa aliyeumba mbingu na nchi huyavika hivi majani ya kondeni. Majani sizo ni manyasi, maua, miti na takataka. Majani ya kondeni, yaliyopo leo na kesho utupwa kalibuni. Ambayo leo tunaweza kuyashuhudia yapo na kesho tukafieka hizi nyasi na kesho kutwa tukazichoma. Ni kweli si kweli? Je, hata zidi sana kuwavika ninyi? Unasikia hilo andiko? Yesu anasema hata zidi sana kuwavika ninyi. Enyi wa imani haba. Kwa hivyo the key word here ni imani haba. Musisumbuke. Basi mkisema tule nini? Au tunywe nini? Au tuvae nini? Kwa maana hayo yote
ni ya mataifa kutafuta. Sikia statement ya Yesu, haimaanishi ya kwamba vimejaa vyakula pale kwa nyumba, hauwezi kumwezi kuulizana leo tutapika muhogo ama maharagwe, tutakula nini leo, ni maharagwe ama ni muhogo au ni chapati. Ah, hayuko kwa hiyo point, lakini yuko kwa point ya kuwa wewe unajiuliza nitakula nini kwa sababu hakuna. Are you getting that picture? Kwa sababu hauna kitu kwa nyumba na hauna kitu kwa mfuko, unaanza kujiuliza maswali, nitakula nini na nitavaa nini? Hapo ndipo pointi ya Yesu ilipo. Unaanza kuhangaika ya kile utakula, ama utapata wapi chakula, ama utapata wapi kinywaji, ama utapata wapi mavazi. Wapendwa, tusiwe vipofu kupita kiwango. Tunapopita mitaani, tunapopita katika hii mitaa ya Ukunda, ni majaa mangapi au ni mapipa mangapi ya takataka tunakuta umbwa na wenda wazimu wakirokota mikate na machapati iliyotupwa. Ni dustbin ngapi tukipita katika mitaa ya Ukunda tutapata hata wenda wazimu wakiokota mavazi na wakivaa mavazi ambayo hawakuyanunua. Na hiyo ni ishara ya kutuonesha ya kwamba vipo vyakula vingi kiasi ya kwamba hata mwanadamu anatupa. Yapo mavazi mengi hata mwanadamu anafanya kuamua, hata hii hainifai, wacha nikatupe kama makaratasi na takataka. Hallelujah. Hallelujah. Na ikiwa wenye dhambi wanaweza tupa chakula kikaliwa na umbwa kwenye mapipa na majaa ya takataka na mavazi mengine yakaokotwa na wenda wazimu, na unawapata wamevaa, na atafuti mafuta ya kujipaka, anaenda magereji anaokota mikebe ya oil iliyomwagwa na anajipaka, na maisha inaendelea. Hallelujah. Hallelujah. Hii ni ishara ya kutufundisha viko vingi, lakini mwanadamu hana macho ya kuona na hana akili ya kufahamu. Hallelujah. Tuko pamoja. Na hao ni wenye dhambi wanavitupa, wala si wenye haki. Hao ni wasio haki, vimekuwa hata vingi kwao, wanatupa. Lakini Yesu anakuambia wewe uliyemwamini, wewe unayemfuata, wewe unayemtazama, wewe unayemngoja, usikae mahali na ukauliza maswali haya kutoka kwa roho yako, ya kwamba nitakula nini, nitavaa nini, kwa sababu hauna pesa kwa mfuko na hakuna kitu pale kwenye mkebe na hakuna chochote pale jikoni. Usiwe na maswali kama haya, ni maswali ya kipambavu ambayo yanastahili kuulizwa na mataifa, maana mataifa ni haki yao wayatafute hayo, lakini kwako wewe anasema ni zaidi ya majani ya kondeni na ni zaidi ya ndege wa angani. Lakini kilichoturoga ni nini? Imani haba. The keyword ni imani haba. Sasa utasikia watu wanaulizana maswali,
Sasa servant Mackenzie anasema, anahubiria hata watu waache, waache kazi zao na wamfuate Yesu. Sasa huyu mtu anahubiri hivi, watu watakula nini? Na unapata mtu anayesema ameokoka, anawaunga mataifa mkono wakiulizana maswali kama haya. Hiyo ni ishara ya kuwa una imani haba. Na tena wanakuongezea mataifa, wanakuambia usipofanya kazi, hata andiko inasema usile. But the biggest question ni hii, mtaifa elewa leo, ni kazi hipi hii ambayo ninaambiwa nisipoifanya nisile? Ni kazi gani? Big question mark. Swali ni kazi gani? Maana sio kila kazi ni ya mteule. Hallelujah. Hallelujah. Na sisemi hii ukasema kuuza sigara si kwa mteule, kwa hivyo yuko ndio nitaondoa sigara kwa kibanda yangu. Hiyo bado hujafanya kitu. Hallelujah. Hallelujah. Ninamaanisha kazi zote za dunia hii. Kwa hivyo usiwe na kazi, jua leo kile kinakustahili kufanya ni nini. Watu tunawaambia waondokee Babeli, na wewe unaomba ukisema upewe kazi uingie Babeli. Sasa tunakuangamiza ama tunakuokoa? Mambo ni magumu haya. Hallelujah. Lakini ni rahisi kwa yeye haaminie katika Kristo Yesu. Kazi gani wapendwa, kazi gani? Hilo ndilo swali. Paulo hakumaanisha kazi ya kuuza maembe. Paulo hakumaanisha kazi ya kufungua kioski. Wala hakumaanisha kufungua kibanda ya tomato. Hayo ni mahangaiko unajihangaisha mwenyewe tu. Hakumaanisha kazi hiyo. Hakumaanisha kazi ya kufungua factory. Maana kazi hizo zote, hata za kuuza maembe na za kuuza sokoni na zafungua maduka na hata ya kuuza nguo na fashion na kila namna, hata wenye dhambi uzifanya. Basi kama ni hivyo, kuna tofauti gani ya wewe mtaifa na huyu mwenye haki? Mtaifa anafungua factory, mtaifa anafungua ya kuuza nguo na kushona nguo pia, mtaifa anafungua ya fashion pia. Mtaifa pia utamkuta sokoni, tena yeye anauza na ndumba na miti. My friend, lazima mawazo yetu yafanywe mapya. Hiyo ni Warumi 13. Lazima mawazo yetu yafanywe upya, yafanywe mapya katika nani? Kristo. Paulo hakumaanisha kazi ya kuajiriwa upate mshahara, hakuwa na maanisha hivyo. Na sikwambii kuuza tomato ni baya, na sikwambii ni dhambi, lakini nataka ni kuoneshe na ni kuambie ya kuwa ipo kazi. Usipoifanya kazi hiyo, ndio unaambiwa na Paulo, kula usile. Haleluya. Ipo kazi. Biblia inaposema kazi, si kazi tu, lakini ipo kazi ambayo usipoifanya hiyo, andiko linakuambia chakula usile, kwa sababu kufanya ipo kazi. Haleluya. Tuko pamoja. Hebu wasome Warumi. Lazima mawazo yetu yafanywe mapya. Ati walisema nini? Walisema kwa gazeti na kwenye runinga ati the pastor Paul Mackenzie is brainwashing children, is brainwashing children.
Mtaifa anaposikia is brainwashing, anashtuka moyo unapasuka pwa. Lakini kwa wenye haki, that is the right name, the right words to be used. Hiyo ndiyo kazi nimetumwa na Yesu. Waandishi wa habari, watangazaji, na waambia kirasmi leo, kazi ambayo Yesu amenituma duniani ni kubrainwash wanadamu ili akili zao zifanywe upya. Sina kazi nyingine. Kwa hivyo mnaposema mapenzi yana brainwash, mumesema neno linalonifaa na linalostahili kweli kweli. Kinachooshwa huwa kiko na nini? Huwa kina nini? Alafu kama mimi kazi yangu ni kuosha akili za watu, zinamaanisha zina nini? Zina nini? Zina uchafu. Hauwezi ukaosha chombo kisafi. How can you take a water and a soap, alafu uende uoshe chombo ama uoshe nguo safi? Utakuwa unatumia hekima kweli? Utakuwa akili yako inafanya kazi mzuri? Ati nichukue kazi yangu ni kuosha chombo kisafi? Yes, I have been sent to brainwash people. Na wanastahili wamtangazie Mr. Obama na Trump that one servant PN McKenzie, he has been sent by Christ Jesus to brainwash human beings. Let it be clear to them, I cannot wash a brain which is clean. The work of washing is to clean what is dirty. How can you wash a clean vessel? Is it possible? Unaweza osha chombo kisafi? Alafu yes, I brainwash people. Education to evacuate from them. Elimu itoke. Marembo yatoke. Dawa itoke. Minister tiziende. Matitu nusu itoke. Migongo wazi itoke. Hallelujah. Kinachooshwa ni kile kichafu. Am I not right? Ati wanaona kwamba wameongea neno kubwa la kutisha na kushtua. Wameongea lililo sahihi. Hiyo ndiyo kazi yangu. Hata wanafaa waandike na capital letters, the whole world to know my work. Kazi yangu ni hiyo tu, sina ingine. Is to brainwash people. Maana wafalme wa dunia wamejaza hii brain na takataka ya elimu. Wamejaza hii brain na takataka ya madawa. Wamejaza hii brain na takataka ya marembo. Wamejaza hii brain na kila aina ya takataka, hata ya siasa. Hizi brain zimejaa uchafu. Kazi yangu ninakuja na maji yanaitwa neno la Yesu. Naja na maji. Nasugua. Na
unasugua na brush ya Roho Mtakatifu. Na mwisho sasa, nikiangalia wamama hapa, sasa angalia mumekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililoamini. Umemeza hiyo? Sasa dunia ina machungu kwa sababu inajua imekunyia akili za watu na zinanuka, zimechafuka, na hawataki hawa watu waoshwe. Na hawa watu ni lazima waoshwe. Hii ni amri niliyoipokea kwa Yesu, lazima waoshwe. Hata kae lazima aingie haoge. Yes. Iwe kuna rais anapinga, anakubali, lazima waoshwe. Haleluya. Na ninachoosha ni hichi, wasomee kuanzia hapo moja. Warumi 12 kuanzia mstari wa kwanza. Yeah, Warumi 12, yes. Basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake muumba wenu. Basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake muumba wenu. Itoeni miili yenu iwe dhabihu. Itoeni miili yenu iwe dhabihu. Takatifu ya kumpendeza yeye. Takatifu ya kumpendeza yeye. Ndiyo ibada yenu. Sio ya kumpendeza rais. Wala sio ya kumpendeza governor wala senator. Au MP, ya kumpendeza Kristo. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Na hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Wala msifuatishe namna yoyote ya dunia ipi? Ya dunia hii. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Mgeuzwe, mgeuzwe. You be overturned. Ugeuzwe, be overturned upside down. Kutoka kwa msimamo ule wa marembo, uwe overturned to the opposite completely. Mugeuzwe nia zenu kuwa kufanywa upya nia zenu. Kufanywa upya nia zenu. Pate kujua hakika ya mapenzi ya Muumba. Mpate kujua hakika ya mapenzi ya Muumba. Yaliyo mema, ya kumpendeza. Yaliyo mema ya kumpendeza. Na ukamilifu. Na ukamilifu. Tosha. Patia Yesu sadaka. Haleluya. Haleluya. Na kama hatukuja kuoshwa nia zetu kufanywa upya mahali hapa, basi tunafanya kazi bure. Maana ibada yetu haitakuwa na maana. Haleluya. Hiyo ni Warumi 12. Wasomewe kwa kizungu ndio wasikie. Haya, nani ana kizungu hapo? Wasomewe kwa kizungu wasikie, maana ni washindani sana hao. Romans chapter 12. Wanafikiri wanasema ati Makenzi ana brainwash, wanafikiri wamebomoa Makenzi, kumbe wamemjenga. Yes. Romans chapter 12 verse 1. I appeal to you therefore brethren. I appeal to you therefore brethren. By the mercies of the Creator. By the mercies of the Creator. To present your bodies as a living sacrifice. To be presented your body as a living sacrifice. Holy and acceptable to him. Holy and acceptable to him. Which is your spiritual worship. That is your spiritual worship. Do not be conformed to this world. Do not be conformed to this world. But be transformed. But be transformed by the renewal of your mind. By the renewal. Ah, hallelujah.
mimi. Sina lingine. Mimi nimepigwa 10 nil na mimi nimepigwa 10 nil. Mimi nimepigwa 10 nil na hiyo ni 10 nil. Timu ya shetani inakula mabao kila kukicha. Mabao kila kukicha. Mabao tu. That you may prove what is the will of the creator. That is you may prove what is the will of your creator. What is good and acceptable and perfect. What is good and acceptable and perfect. Tosha. Hallelujah. Hallelujah. Tuko pamoja. Hiyo ndiyo kazi yangu. Hiyo ndiyo kazi gani? Bado tunataka kujua ni kazi hipi Paulo anasema. Hallelujah. Maana mataifa wamekuwa watu wa kuwagongesha ukuta na kuwachanganya wateule. Tena wakiyatumia maandiko yale yale. Inawezekana zaidi ya 100 kwa 100 kuishi katika dunia hii bila kufanya kazi nyingine na ukala na ukanywa. Lakini ipo kazi ambayo ukikosa kuifanya haustahili kula. Si kila kazi Paulo alikuwa anamaanisha. Hallelujah. Hallelujah. Na hii kazi huwezi kufanya kama wewe ni mwenye dhambi. Hii kazi huwezi kufanya wewe ukiwa na imani haba. Na ukiifanya kazi hii unastahili kula. Unastahili na kunywa. Na unastahili kuvishwa mavazi. Na nani? Yesu. Ile yako ukifanya ndiyo itakuvisha, sio Yesu. Kumbe mjanielewa nyinyi. Wengi mko hapa na wengi mko makanisani, mnavishwa na kazi zenu na mnalishwa na kazi zenu. Lakini sio Yesu anawalisha. Hivyo katikati ya kula kwenu na kuvaa kwenu, ndiyo maana mnakula najisi na kuvaa najisi. Kwa sababu mkono wa Yesu haupo katika chakula chenu wala vazi lenu. Mambo yanazidi kuwa magumu haya. Yuko ndugu ameinua mkono, utaambia nini? Hebu msaidie na kipaza sauti yetu alafu tuendelee. Bwana asifiwe. Kwa majina anaitwa Sylvester, nimetoka Magongo. Oh, pastor amenikoroga kidogo, nitabidi nimuulize swali. Oh, kazi yangu mimi nafanya mechanical. So na hapo tunaambiwa usipofanya kazi usikule. Na kuna kazi nyingine pia anasema hapo anaficha. Ni nataka nifunulie vizuri kama ninafanya makosa mbele ya Yesu nipate kujua sahihi. Asante. We! Ameshindwa na kutulia. Tulia, tuvumilia. Mlima unazidi kuongezeka. Inafaa ujione kama kioo. Sasa kama unatenda dhambi, sasa utajua hapo nikimaliza kama unatenda dhambi ama unatenda haki. Wewe utajaza mwenye. Yesu akawaambia hukumuni nyinyi wenye. Na akafuata njia akaenda zake. Hallelujah. Hallelujah. Ah!
Basi kama ni kupotea, bado watu wamepotea wengi. Wewe sikia bwana. Fanya nini? Umeuza tomato zako kwa kibanda. Umeenda umenunua kashati. Ni Yesu amekununulia ama ni ile tomato yako? Alafu kwa nini tunataka kusingizia uongo kwa juu ya kweli? We. Kuna tofauti gani na hao mataifa wanasema ati rais anachaguliwa na Mungu? Si wanasema hivyo? Uliona Mungu akiwa amesimama kwenye debe akiingiza kura? We. Mungu ana kadi ya kura? Kama anachaguliwa na Mungu, IBC inafanya kazi gani? Hallelujah. Tuko pamoja. Lakini msifadhaike, maana wakati wa kutoka Babeli umefika. Msifadhaike. Yesu ameruhusu ili litendeke katika uso wa dunia. Yesu ameruhusu chapa ya mnyama ije juu ya uso wa dunia ili wenye haki wajitenge na Babeli. Tuko pamoja. Kwa hivyo msifadhaike. Twendeni polepole, lakini utajua umeishi ukifanya nini. Hallelujah. Tuko pamoja. Hebu warudishe hapo kwa Matthew chapter 6. Basi msifadhaike, mtakula nini au mtavaa nini? Kale kamshahara umeajiriwa, unafanya kazi umeajiriwa, si kwa sababu ingine, kwa sababu ya fedhe iliyoingia ndani mwako ya kuwa utakula nini na utavaa nini. Ndio maana ukafanya kale, ukaenda ukaajiriwa. Kila mwisho wa mwezi unangoja mshahara, na unangoja mshahara ili upate kununua nguo na chakula. Ni kwa sababu nyuma yake, ni kwa sababu uliingiwa na roho ya kufadhaika juu ya kula kwako na kunywa kwako. Lakini wakati huo wewe haukuwa na Yesu. Sasa wakati umeenda, sasa umejua Yesu, na Yesu anataka umujue zaidi na zaidi na zaidi, ili usimulinganishe na kale kamshahara kako na kale kakazi kako. Jonathan anakaa kama apigwa na smack. Mstari wa 33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Na tukisha utafuta, na tumeutafuta, na baada ya kuutafuta, sasa tumeenda kuupata. Tumeenda kufanya nini? Na kwa sababu tumeenda kuupata, tukiupata ndio utatao kutuwezesha kusurvive jangwani. Na hayo yote mtazidishiwa. Na hayo yote mtazidishiwa. Amesema uende ukafanye kazi ndio upate ufalme. Amesema kwanza muutafute ufalme wa mbinguni kwanza na haki. Hayo hata hamutaomba. Hamutaomba.
Anasema hata mutafanya kuongezewa na kuzidishiwa bila kuomba. Sukuma hiyo bandari ya unga liende kwa mteja. Sukuma. Hizo kilo mbili za mchele sukuma. Iende kwa dada Mary. Sukuma. Haleluya. Ehe. Basi msisumbukie ya kesho. Kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Kwa sababu kesho sio wewe uisumbukie, kesho na ijisumbukie yenyewe. Na hiyo kesho ikijisumbukia yenyewe, kwa sababu umeupata ufalme, itahakikisha umekula na umevaa. Hiyo kesho ijisumbukie yenyewe, hiyo kesho. Lakini sio wewe usumbukie kesho, ni kesho ikusumbukie wewe. Vice versa. Yatosha kwa siku maovu yake. Inatosha hiyo. Tuko pamoja. Kazi zile unafanya, unakula ni sawa, lakini ujue sio Yesu anakuli wewe, na hiyo kazi yako ndio inakulisha. Inakuvika ni sawa, lakini sio Yesu anakuvi. Kazi yako inakufanya nini? Inakulisha na inakuvisha. Na kwa njia moja au nyingine, ile kazi yako imefanyika kuwa ibada kwako. Kwa njia moja au nyingine, ile kazi yako imekuwa kamungu unakoinamia ili upate kula na kuvaa. Yesu amesema utafuteni ufalme wa mbinguni kwanza, na mkiisha upata msisumbukie ya kesho, mtakula nini, mtavaa nini. Hiyo kesho ndiye itawasumbukieni ninyi. Lakini kwanza tukumbatia ufalme wa wapi? Na hiyo ndiyo kazi ambayo Paulo alikuwa anamaanisha. Si kila kazi, alikuwa anamaanisha sasa tujitoe, tusimame sote tumuhubiri Kristo. Kila mtu amuhubiri Kristo, amke akili yake na mawazo yake. Kazi ya kufanya ni ya kumuhubiri Yesu. Ninatoka kwangu nikawahubiri wanadamu habari za Yesu. Siendi kuuza kibanda ya tomato, naenda kuuza jina la Yesu, naenda kuuza neno la Yesu. Haleluya. Ndugu yangu, umekwisha upata ufalme, na ndiyo maana utakuwa unauza jina la Yesu. Ndiyo maana utakuwa sasa umeenda kufanya kazi ya kumuhubiri Yesu. Usiseme mimi sikupewa kipawa cha kuhubiri. Kuhubiri si kipawa. Kuhubiri si kipawa. Kila mtu ana uwezo wa kuhubiri hapa. Huna mdomo wa kushuhudia habari za Yesu? Alafu na kuhubiri si lazima ushike microphone na maspika. Na kuhubiri si lazima ukusanye wanadamu mahali ukisema ni kanisa. Badala ya kwenda kufunga vifuko vya makaa, nikaage kwa kibanda nikingoja wakuja kununua, zunguka nyumba mbili tatu kwa hiyo siku. Na kuambia hautamaliza hiyo siku, bali utafikia mahali utaambiwa, na dada, nenda na hii kilo mbili ukapike.
Kwa hivyo ile kazi Paulo alikuwa anasema ya kuwa mtu asiyefanya kazi astahili kula, nataka niwaambie kuwa leo ikiwa ningepewa kuwa hukumu, ningewahukumu nyote amstahili kula, maana mumekataa kumhubiri Yesu. Hiyo ndiyo kazi Paulo alikuwa anamaanisha. Mamuonea haya Kristo, hamtaki kumtangaza. Si lazima uende mbali, hapo mtaani ni wangapi ambao hawajamjua Yesu? Ni wangapi wamemezwa na huduma namba? Ni wangapi wanaendelea kudanganywa na serikali ya dunia? Na wewe uko pale, kazi ni kufunga vifuko vya makaa uuze shilingi 40-40. Ndiyo maana mnafanya kazi mkifilisika. Maana kazi mnazozifanya hazina faida kwa Yesu. Mnawekeza pesa nyingi, maelfu kwa mabiashara, kisha mnaambulia patupu, mumeinuka na hasara. Kwa sababu Yesu hayuko pamoja nanyi katika hizo kazi zenu. Sasa kila wakati ni kusumbua pasta. Niombee pasta, ninatoa fungu la 10, lakini biashara inadidimia kila siku pasta. Kila siku inadidimia tu. Hata sijui ni nini, na nimekuwa muaminifu wa fungu la 10. Yesu si fungu la 10 anaacha nalo. Anaacha na roho yako imtumikie. Sikia watu wananipigia simu, "Oh pastor, niombee nipate kazi." Na nikipata kazi pastor, mimi sitamsahau Yesu. Kwa mshahara wangu nitamtolea Yesu na nitamtumikia Yesu na mshahara wangu. Kama Yesu alikuwa anangojea wewe umtumikie na mshahara wako, wala wacha akaukiwe. Na bado atahubiriwa na atatumikiwa na wewe bila mshahara. Haiendi hivyo. Hamukusoma maneno ya Yesu akisema ya kuwa uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu vyake? Niliacha kufanya kazi miaka mingapi na sijaenda kuomba chakula? Kazi yangu ni kupiga kelele nikiuza jina la Yesu. Namtangaza Yesu, namhubiri Yesu. Naye Yesu anaongea na kunguru. Kunguru anaambiwa, "Peleka chakula wewe. Peleka, peleka." Na mimi nakula ndio nipate pumzi ya kesho ya kupiga kelele tena. Yesu ni namba moja Bwana. Hallelujah. Nakula ndio nipate pumzi. Anajua kesho nataka kupiga kelele tena, analeta leo. Hallelujah. Tuko pamoja. Na nisipofanya hiyo, imenipasa nisile. Atakausha wanadamu. Na anapoleta haimaanishi ya kwamba ati anatuma wale waliookoka peke yake. No, nataka nikwambie hata wenye dhambi wanatumwa. Maana ni makunguru walete chakula. Lakini kila siku unakauka na kufadhaika. Kila siku unafilisika. Biashara umeweka ngapi? Kila ukiweka zinaanguka. You are doing the wrong work. Unafanya ile ambayo sio. Ndio maana una fail. Kwani hili tumbo lako linakula mifuko mingapi kwa siku? Hala. Hallelujah. Hallelujah.
Funguka. Simama sawa sawa. Moja ameniambia ndoto. Maana hilo jeshi la shetani kazi yake ni kunitafuta ili wanyamazishe hiyo sauti. Na inyamazi. Kwa sababu sio yangu na sio mimi najisumbukia. Yeye aliyenituma anailinda sauti yake. Anailinda. Moja ameniambia ndoto, akaniambia pastor, nikaota ndoto nikasikia sauti ya mhubiri anahubiri, lakini nikisikia hiyo sauti ni yako unahubiri. Sasa nikaanza kutafuta paka nikafika kwa mto, naangalia ngambo ya pili, sauti inatoka wapi hii? Sauti huu mtumishi yuko wapi ndio natafuta? Na wakati na mimi nakutafuta uko wapi, sauti inakotokea, nikaona ndege huku juu za majeshi pia nazo zinakutafuta, na majeshi nchi kavu na mabunduki wanafuata hiyo sauti inatoka wapi, ili waje wakukamate, ili wakushike. Lakini nilishangaa sauti vile wanavyozidi kukutafuta angani na nchi kavu, ndivyo sauti inazidi kupanda, inaendelea kupanda. Mwisho wametafuta na hawakukuona, na walipokukosa hata waka give up na wakafuata kazi zingine na shughuli zingine na wakakuacha. Na bado sauti ikazidi kupanda. Hallelujah. Hallelujah. Anaenda kama ukose kumhubiri, alafu utazamia yeye maharagwe yako ati itamfugusa yeye akuokoe. Utarambwa. Yeye utajua hii dunia ina wenyewe. Hallelujah. Ina wenyewe. Ina wenyewe. Yesu yupo Bwana na anatupigania. Na anatutetea kama nilivyosema kule Mbuinzao. Ndoto hiyo niliambiwa na mtu yuko Mombasa tu hapo. Waandishi wa habari na wanasheria, watu wa serikali wamekuja kunioji. Sasa kundi langu la upande wangu na kundi lao, mlipuko, vumbi na tetemeko la nchi. Wakakimbiana wote, sisi tukabaki tumesimama. Vumbi ndio lilitupata tunaanza kujikukuta. Lakini upande wa pili wa serikali na waandishi wa habari wametorokana wote. Kisha katikati yao mmoja akapaza sauti. Akaongea kwa sauti ya shetani. Akawaambia mwacheni, mwacheni huyu mtumishi aendelee na kazi yake. Mimi hapa hicho kishindo nimekanyagwa na Yesu, naumia. Mimi ni shetani, naumia. Mwacheni, mwacheni aendelee na kazi yake. Chaneni na yeye, aendelee na kazi yake. Tena akasema fanyeni haraka kumwacha aendelee na kazi yake, maana hapa nimefinywa, msipomwacha na mimi siachiliwi hapa. Siachiliwi, mwacheni. Simchezo bwana. Wewe usimuinue Yesu na kumtangaza Yesu, ukiangalia nyuma nyuma ni nani anakufuata. Chonga mbele. Walio nyuma wanakuwinda, Yesu atawashughulikia. Yesu atadili na wao. Hallelujah. Vumbi limetifuka. Yaani hao watu kweli ni viziwi na vipofu. Paka shetani mwenyewe awaambie, mniache ndio mkubali kuniacha. Basi mtakuwa mmekufa wengi basi. Hallelujah. Tuko pamoja. Watakufa we? Na wajui kile kinawaua nini. Tulisema wakishika mmoja wakimweka gerezani, na wao mmoja anaenda mochari. Tulisema. Na inakuwa hivyo. Si wanajitia wao wana akili. Itakuwa hivyo. Hallelujah. Sasa heri sisi tunaenda gereza, wanatuweka gerezani, lakini wao wanaenda mochari. Ni heri wapi? Ndugu anasema tuongeze wao iresho.
at 1/5. Kwa hivyo wapendwa, si kila kazi Paulo anasema mtu asipoifanya kula asile. Kwa sababu umekosa kuifanya kazi ya kuhubiri Yesu, ndio maana unategemea kibanda ya tomato kula kwako. Ndio maana unategemea mshahara wa yule muhindi kafiri. Tosheka. Hakuna zaidi ambacho mwanadamu anahitaji hapa duniani isipokuwa ni kula na kuvaa vazi. Hakuna zaidi. Hakuna zaidi. Tosheka. Siku zako mwanadamu duniani ni kidogo. Usijihangaishe na magorofa. Na majumba makubwa makubwa. Tuko pamoja. Kisha unamaliza kujenga na unakufa. Nashukishwa makaburini, kulikuwa na faida gani? Usijihangaishe. Mgeuzwe nia zenu. Waraka wa Yohana 2:15 nasema nini? Hebu wa kwanza 2:15. Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15. Msipende dunia, msipende dunia wala mambo yaliomo katika dunia. Wala mambo yaliomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, maana kila kilichomo, kila hata kuuza tomato kuko wapi kwani? Kuuza kumbu, kuuza mayai, kuuza kumbe kumbe pia kwa. Maana kila kilichopo wapi? Duniani. Yani tamaa ya mwili, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, tamaa ya kutazama, na kiburi cha uzima. Unatamani vile mataifa wanavyoendelea, unatamani maisha yao wanavyoishi. Na kwa kutamani, kwa sababu uliona walifanikiwa kwa kufungua mlango wa duka, na wewe uko mbio ufungue mlango wa duka uwe sawa na wao, hiyo ni tamaa. Kulitamani. Tamaa ya kutazama kwa macho, tamaa ya mwili inaingia. Na kiburi cha uzima. Na kiburi cha uzima havitokani na Baba. Havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita. Na dunia inapita. Pamoja na tamaa zake. Pamoja na kumbukumbu zake zote. Bali yeye. Na tomato zake zote itapita nazo. Itaenda tu. Hallelujah. Na fashion zake zote. Na mishahara yake yo. Dunia inapita. Bali yeye afanyaye mapenzi ya Kristo Yesu. Bali yeye afanyaye mapenzi ya Kristo Yesu. Mapenzi ya Kristo Yesu ni mapenzi gani? Mhubiri Kristo kwa ulimwengu na mataifa. Usiharibu wakati wako na kurauka kwa kabiashara ambako kesho kutwa katakufa. Kesho kutwa utafunga. Kesho kutwa utafilisika. Na utaingiwa na tamaa ya kurudi kwa chama cha Faulu.
enda ukakope zengine. Mwisho utakufa na madeni ya Faulu na win Kenya Women. Kwa sababu ya tamaa. Dunia kazi yake ni kukutamanisha, kukuweka hiyo tamaa. Na wanakuambia ni maendeleo, ni maendeleo, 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 mpaka jianamu na maendeleo. Wanasukuma technology, science and technology. Sasa mumeletewa train inaenda masaa manne Nairobi. Wajinga nyinyi, watu wa dunia, wanadamu, mnasema ni maendeleo. Mwafa. I tell you, if you don't read the Bible, you are vanishing. Munaisha. Munasema ati ni maendeleo, ni maendeleo, ni maendeleo. Hata hivyo huyo mnyama alipewa kufanya miujiza ya ajabu ajabu. Ni maendeleo, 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 mpaka jianamu na maendeleo. Mwisho unafanywa nini? Maondoleo. Unaondolewa. Kuna watu, oh pastor niombe, nina madeni mengi pastor, nimekopa Faulu, Kenya Women, pastor mimi nafutafutwa, hata nina zimazima simu. Nilikutuma ukakope. Ndio niwe nitakuombea. Ni kazi ulikosa ndio wende ukakope Faulu? Vipi wewe? Mbona watu wanataka kubebesha wahubiri mizigo isiyo kuwa yao, na isiyo stahili, na isiyo ya haki, na isiyo faa? Kama mwingine huko alikuja Malindi, ati ananiambia nimesoma sana pasa, nimeelekezwa kwako uje uniombe nipate kazi. Kamuulizo umesoma ukafika wapi? Akaniambia nimesoma, mimi ni engineer, nina makaratasi, nimehitimu, na sasa miaka miwili ninasoma Biblia na kuomba na kazi ya iji. Ehe, nani amekuelekeza uje kwangu? Nimekutana tu na mtu mwingine huko akaniambia wewe ukifika kwa Pastor Mackenzie hizo shida zako zitaisha. Soma, ulienda shule, okay. Kule shule mwalimu alikuambia nini? Aliniambia nisome kwa bidii nitapata kazi nzuri. Ehe. Ni nani mwingine alikuahidi kazi baada ya kusoma? Serikali ilisema tusome tutapata kazi nzuri. Sasa ndugu yangu, uone unanibebesha mzigo sio kwa wangu. Mimi nilikuahidi kazi. Nilimuuliza, nilikuahidi kazi mimi? Nenda kwa mwalimu na serikali, waambie mliniahidi nikisoma, nikimaliza mtanipa kazi nzuri. Waambie ile kazi nzuri mliniahidi nipatieni sasa. Waambie you have come to the wrong person, my friend. Mimi kazi yangu ni kuombea roho ziingie mbingu. Sina biashara ingine hapa. Hey, akadanga na akaniangalia. Hey, pastor. Si mimi ninaamini nikiombewa basi ninaamini nitapata kazi. Kaambia lakini nilikuahidi kazi mimi? Ni nani alikuahidi? Mwalimu. Na nani mwingine? Serikali. Naenda kwa mwalimu na serikali. Umeona vile watu wanajepwa? Unaona vile watu wanadanganywa? Ili waibiwe. Sasa maskini anasema hata wazazi wao wamefilisika kwa sababu ya yeye kusoma. Watu wanadanganywa ili wajepwe, ili waibiwe. Haleluya. Haleluya. Sio kila kitu unakimbilia kuombea tu. Hakuna, hakuna. Sina kazi ndefu siku hizi tangu nimemjua Kristo sawa sawa. Sina kazi ngumu mimi. Sina.
Sina kabisa. Hallelujah. Tuko pamoja. Labda mtu aje aniambie, pastor nimekuja sasa uniombee nimjue Yesu, Yesu anipe kazi ya kufanya. Hapo nitakuombea haraka ili akupatie kazi ya kuhubiri, tupigwe mawe pamoja. Ili nikipelekwa jela tupelekwa so? Lakini sio kazi yenu kusoma magazeti ati pastor amepelekwa kotini, Pastor Mackenzie, kwa sababu anasema education is evil. Ni nani mwingine tuko na yeye kotini? Soma hiyo Yohana 6:26-29. Kila mtu we lazima uikane hata nafsi ya, anasema hata uikane nafsi yako mwenyewe. Na ni lazima uache kila ka. Soma hapo. Yohana 6:26. Yesu akawajibu akasema. Amini amini nawaambieni. Ninyi mnanitafuta. Si kwa sababu mliona ishara. Bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Musikitendee kazi chakula chenye. Kazi haiharibiki ya kuuza tomato. Haifilisiki. Hata ukiwa umefungua factory. Factory hazijafungwa. Hatujaona zikifungwa. Makampuni hatujaona yakifilisika. Hata Nakumatt si ilikuwa. Na leo iko wapi? Ilikufa. Yesu anasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika. Hata kama umeajiriwa leo, jua kwamba siku moja utafutwa. Nasema ukweli ama nasema urongo? Utafutwa. Je, hiyo sio chakula kimeharibika? Akikuingia mchanga hicho kitalikataa na hicho. Sasa hii muda yote umeharibu na chakula cha kuharibika, si afadhali ungeanza mapema ukakitendea kazi chakula chenye kisicho haribika. Bali chakula kidumucho hata uzima wa milele. Patia Yesu sadaka ya makofi. Malizia 29. Utafika 29. Fika 29. Ambacho mwana wa Adamu atawapa. Kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba. Yaani muumba. Basi wakamwambia. Tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za huyo muumba? Yesu akajibu. Kumbe walitambua kwamba kazi wanastahili kufanya ni gani? Ni za Yesu. Lakini si za Herode. Si za Kaisari. Yesu akajibu akawaambia. Hii ndiyo kazi ya muumba. Muamini yeye aliyetumwa na yeye. Patia Yesu sadaka ya makofi. Hii ndiyo kazi ya muumba bwana. Na Mafarisayo kakaa chonjo gani hiyo?
labda tutauza magari safari hii. Haleluya. Wakaambiwa muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Haleluya. Haina mshahara mwisho wa mwezi hiyo. Haihitaji payslip hiyo. Haihitaji enrollment kwa kompyuta. Wala haitaki hata huduma namba hiyo. Hata kitambulisho haitaki. Haleluya. Tuko pamoja. Wapendwa, nafikiri sasa mumeanza kujua ile kazi mnastahili kufanya. Kumbe hii miaka yote umeishi ukikitendea kazi, chakula kiharibikacho. Hata siku ya kufa kwako, hata ukifia kwa hiyo kazi, bado kazi imeharibi. Na wapo ndipo utakapojua haikuwa na mshahara kwako mbele za Yesu. Utaukosa hata uzima wa milele kwa sababu ya hiyo kazi. Hukumfanyia Yesu, ulimfanyia muhindi. Hukumfanyia Yesu, ulikuwa unafanyia kazi watu kuwauzia makaa. Na unafikiri makaa itakulipa nini? Makaa yenyewe haina uzima wa milele, hata fadhali wewe ni mkubwa kuliko makaa. Haina. Haleluya. Tuko pamoja. Wasomee Luka 13 na mstari wa 24. Luka 13 mstari wa 24. Eh. Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiwezi. Maana nawaambia wengi wanataka kuingia lakini wasiwezi. Wanataka. Lakini ni nini ambacho kitawafanya wasiingie? Kwa sababu kuna kile wameshikilia. Kuna kitu wanaabudu kando na Yesu. Na kile wanachoabudu kando na Yesu ndicho kinawapatia kuvaa na kula na kunywa. Tumbo hili ni kikwazo kikubwa cha roho nyingi kwenda jehanamu kwa sababu ya tamaa yake ya kuona uwezi kula na uwezi kunywa pasipo hiyo kazi. Ndio maana serikali imekudanganya ikakwambia soma ili upate kazi nzuri. Tamaa ikawekwa ndani yako toka wewe ni mdogo. Na kwa sababu ya hiyo tamaa uweze kuyatenda mapenzi ya Yesu. Na leo tumejua mapenzi ya Yesu ni nini? Ni kumuamini yeye aliyetumwa. Hiyo ni kumfanyia yeye kazi. Bila kujali utavaa nini wala utakunywa au utakula nini. Leo kwa sababu ya tamaa ya kula kwa mwanadamu, leo kupitia kwa mdomo kansa imeingia katika miili yao. Ndege wa angani wanashikwa na kansa. Kwa nini wewe unashikwa na kansa mwanadamu? Kwa sababu ya tamaa yako. Vyakula wametia sumu wakiwa wamekulenga wewe kukuondolea mbali. Ili kwa njia moja au nyingine ufanywe kafara kwa shetani. Na kwa sababu ya tamaa yako unafurahishwa na vitu vizuri vizuri ambavyo vinatokea pale kwenye maduka, eh? Vile vizuri vizuri.
vinavyodanganya macho. Wasomee Luka 14 mstari wa 3. Mstari wa 10 wa 33. Luka 14:33. Sikie hii maneno. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote. Kila mmoja wenu asiyeacha vyote. Kuna kitu amebakisha. Yeah? Kuna kitu amebakisha. Gunia la makaa na kumbu. Vyote. Rudia tena hiyo statement. Basi kadhalika. Kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo. Kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo, hata si vile anatafuta. Si vile hajapata, alivyo navyo tayari. Hii tabu imekuwa kubwa hii. Yesu anaongeza mzigo. Mlima huu. Mlima unaungia utelezi huu. Kile ukikanyaga hivi unarudi papa. Rudia tena. Basi kadhalika. Kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo. Kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo. Hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Shida imeingia hapa. Kumbe watu si wanafunzi wa Yesu. Na bado wamenifuata hapa Ukunda. Na si wanafunzi wa Yesu. Hawajaacha bado. Sasa lazima ukubali kutoka Babeli. Ni maombi kwanza ya kutoka wapi? Yesu atutoe Babeli mosmo. Na pia ikiwezekana haraka haraka. Yes. Kumbe sisi si wanafunzi wa Yesu. Kumbe ni wanafunzi wa yule tapeli. Shetani. Anaibadilisha giza kuwa nuru. Na nuru kuwa giza. Alafu wanatangaza kwa maruningo, wanasema Pastor Mackenzie is preaching cult. Basi ile cult inahubiriwa na Pastor Mackenzie, kama ni cult, hiyo ni nzuri sana. Maana inaingiza watu mbinguni. Inaacha, inafanya wanajeshi KDF, Kenya Air Force, Kenya Army, hata madokta, teachers, inawafanya mpaka wala wanaitwa GSU kuacha kazi ya bunduki na chokaa na kalamu na vitabu, na wanajoin na wanaanza na syringe na wanaanza kumhubiri Yesu. Hiyo kalti ni mzuri, inaingiza watu mbinguni. Kalti namna hiyo ni mzuri, inafaa, inapendeza. Hata Luka alikuwa mganga na akaacha, akamfuata Yesu. Akakiacha kufanyia kazi chakula kiharibikacho. Hallelujah. Na shetani ni mjanja na anaharibu maisha ya wengi sana. Yaani unafungwa darasani mpaka miaka sijui ni 20 darasani. Ni wewe na vitabu. Geography, civic, history, biology, chemist. Paka wengine macho imepotea juzi, wengine wakafa kwa sababu ya chemical lab. Mwanafunzi mmoja naye amejitoa uhai, amejitia kitanzi kwa sababu amepata poor results KCP. Simuangalie nyinyi wenyewe, hizo kazi zenyewe ziwashuhudie ya kwamba kazi hii ya usomi haitokani na Yesu. Kazi hii inatokana na shetani, na ndani ya elimu anachukua kafara.
kweli hawa ni wafu, maana hata macho ilikufa zamani. Wamekufa mpaka wanatoa mabuu sasa. Hawawezi ona. Yesu akasema hata kama muniamini mimi, basi simuziangalie hizo kazi zenyewe. Zinanishuhudia kuwa natoka kwa nani. Kama sivyo jamani, hata kama muniamini, kazi zenyewe zinawashuhudia. Sasa hata kama amuniamini, wanadamu hawaamini ya kwamba education is evil, simuangalie matunda ya elimu, inawashuhudia ya kuwa haitokani na Baba bali inatokana na yule mwovu. Maana matunda ya kazi yake ni mbovu, tena ni chafu. Mtu asipoacha vyote, vyote alivyo navyo, hawezi kuwa. Lakini ukweli ni ya kwamba mwajitesa wenyewe. Mwafanya nini? Mwajitesa wenyewe. Na mwanadamu unajiweka mwenyewe kwa chambo cha yule mnyama na kupigwa chapa yake ya 666 kwa sababu ya tamaa iliyo ndani yako. Baki na kumuhubiri Yesu, bado utakuwa umefanya au watu kukupiga chapa ni ngumu. Saa hii nimeona juzi kwa mtandao, kumbe kuna bank ya Kenyatta's family. Sikujua, nilijua juzi. Na hata ni benki imeenea hii Kenya, iko hapa Kenya lakini hatujui. Nimejua juzi kwa mtandao, Kenyatta's family bank inaitwa Commercial Bank of Africa. Siko? Kumbe ni ya Kenyatta's family. Sasa hii bank, Kenyatta's family bank, ambayo ndio hiyo Commercial Bank of Africa, tayari wameshikwisha weka zile sheria. Sasa mtandao ulikuwa unatuambia juzi hauwezi kufungua account kwa Commercial Bank of Africa bila huduma namba. Ndiye nasimamia mshwari. Sasa unasikia? Alafu hapo nyuma kidogo wakatangaza, wakasema huduma card zinaenda kugharimu serikali kuzitengeneza shilingi bilioni moja. Kwa hivyo kadi zinakuja, kadi zinatengenezwa hivi tunaongea, zinaenda kugharimu 1 billion Kenya shillings kuzitengeneza. Munaona kama kuna kurudi nyuma hapa? Sasa si afadhali tuanze kujipanga na mapema? Safari ya kesho upangwa lini? Leo. Safari ya kesho upangwa leo. Hallelujah. Basi mtu asipoacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Charity ni lazima. Ili tutoboe ni lazima. Ili tutoboe ni lazima utashuhudia habari za Yesu. Si yule ulisikia mwingine akihubiri, yule wewe mwenyewe umefunuliwa habari zake. Wewe mwenyewe utamhubiri, utamtangaza. Na Yesu atakulisha na atakuvisha. Ile mali iko na mataifa, ile mali iliyo mikononi mwa wenye dhambi,
ile mali ni ya wenye haki waitumie wakimhubiri Yesu na kumtangaza Yesu. Ile mali. Utaenda kumtangaza Yesu. Yesu naye atawashurutisha wakulisha wewe na wakuvike wewe. Ili uendelee kumtanga. Wenye dhambi watakushughulikia wewe kwa sababu ya Yesu. Na wasipo tubu na kuokoka wataenda jehanamu pamoja na vile walikubariki wewe na vyao. Na wewe utaingia mbinguni na tena ulikula chakula cha wenye dhambi. Si wao walichukua huduma namba. Wewe hubiri Yesu wakulishe. Na mbinguni utaingia pamoja na kula chakula cha huduma namba. Haleluya. Tuko pamoja. Yesu anaweza. Sibabaike. Wacha kuingiwa na wasiwasi mwingi. Acha. Acha kabisa. Na uoga wa maisha. Kuna uoga wa maisha. Tuko pamoja? Ama mambo yamekuwa magumu sana? Hata usipokula siku moja, siku mbili, si utakuwa umefunga, kwani kuna hasara gani? Si maombi itakuwa inapanda kupanda? Kwa shida gani? Viko vitu vingi kwa mikono ya wenye dhambi. Lakini sisi hatujui kuvitumia kwa sababu tunajilinganisha na wao. Na tunataka tutumie mifumo yao ya maisha, ndiyo tunaona ya kwa njia hiyo na sisi tutaishi na tutasurvive. Lakini sivyo. Tunao uwezo tutakapomtumikia Yesu. Tutakapomuinua Yesu. Tutakapoyatenda mapenzi yake. Ambayo tumejua leo ni kumuamini yeye aliyetumwa na yeye. Na hiyo ni kumtangaza. Hiyo ni kumuinua. Hiyo ni kumuhubiri. Yeye hata washurutisha wao. Wataachilia. Wapende, wasipende. Wataachilia. Ana njia nyingi za kuwafanya waachilie. Ana njia nyingi sana. Tuko pamoja? Anaweza achilia akaamuru hata pepo wa kifafa ingie mtoto mmoja hapo jirani hapo. Na isemekane mama fulani ameokoka, mpelekeni mbio, mpelekeni mbio. Na we hata una kazi nyingi ya kufanya, namwambia pepo toka kwa jina la Yesu. Na pepo anatoka. Anarudi ni mzima. Yule mama anasema chukueni hii kilo mbili ya sukari na hii maziwa pakiti tatu na ile mchele kilo mbili na ule unga kilo tano, mpelekeni mama. Pesa. Hapa kuna maisha rahisi ndani ya Yesu. Amesema tu mkikanda ni yangu na neno langu likikanda ni yangu. Ombeni lolote, lolote kwa jina langu hilo nitalifanya. My friend, una uwezo kama unamhubiri Yesu na unamtangaza bila kufikiria utakula nini utavani. Hata ukiona mambo imezidi. Imezidi, umesikia? Unamwambia Yesu ulisema tukuombe lolote kwa jina lako. Ninasema kifafa kiingie mtoto mmoja wa jirani, unga uje hapo. Tenda dhambi alisema ombeni lolote.
sitafanya kazi ya kurauka kila siku narudi jioni mikono mitupu hapa. Sikia Yesu, sifanyi kazi ya kibarua ya mtu, ni wewe nafanyia. Nataka unga hapa, unga itakuja. Unga itakuja Bwana. Lakini wewe kila kukicho unarauka saa 11 ati kongoea nipatie tomato kilo 10. Unakuja kwa kibanda unategea zinaoza. Jinga wewe. Sasa umerauka badala ya kulala mpaka saa 2. Maana wewe ni mtoto wa mfalme. Unalala na futa leo mpaka saa 2. Mtoto wa mfalme anajua anafanyia nani kazi. Unalala na unarauka saa 10 eti kongoea kwenda kutafuta makabeji. Sasa wewe kisha unajielewa kweli wewe? Ya, wewe unajielewa kweli? Saa 10 ya usiku. Alafu unalala saa 5 ya usiku. Ndio tomato zisioze. Hiyo ni kazi gani hiyo unafanya wewe? Si ufumuke akili leo. Wewe ni mtoto wa mfalme Yesu, mkuu wa wakuu. Kanyaga shiti sawasawa mpaka saa 2 na unasema wajinga nendeni kongoea mniletee. Ikifika saa 2 ukiamuka unasema asante Yesu, nimeshiba usingizi, sasa nataka kushiba maziwa pakiti 2 hapa. Mama, hata unakosana na mzee kwa sababu unakuja kuchelewa, unafunga kibanda kuchelewa, tena wewe ndio unarauka. Sasa hata mzee sasa anashindwa, sasa mimi nilioa mke ama ni balaa gani? Ama aliolewa na kongoea huyu? Kwa sababu ujui haki yako, ujui kile unastahili kufanya. Wewe unakimbizana na mataifa kwa mambo yao, na wewe kazi yako ni moja, hata sio mbili, moja tu, kumhubiri nani? Yesu Kristo peke yake, moja tu. Ninakumbuka nikifanya taxi hapa ndipo Yesu alinifundisha maneno. Tuko pamoja? Nilikuwa naweza kuingia kwa maombi na nikasimamisha gari hapo kwa muda kama siku 3 ama wiki, na nijifungie ndani ya nyumba. Wakati huo hata sijaoa, ninakaa ndani na kuomba. Naomba siku zinamalizika. Nipiga wiki nzima ndani, sijaenda kazi, day and night. Lakini siku nitakapokanyaga pale nje, nichukue gari, nikifika tu hapo kwa kituo ya magari yetu ya taxi, siku hiyo nitapata kazi moja tu, moja tu, italipa hizo siku zote nilikuwa nimejifungia. Moja tu. Nikajua, oh, kumbe Yesu atulishi kwa sababu tunafanya kazi. Anatulisha kwa sababu tumejua kumtumikia yeye na kumtafuta yeye. Ana uwezo wa kutulisha
Si kazi zetu ati anatulisha kupitia kwa kazi. No. Hata bila hiyo kazi, kwa Yesu utakula na utakunywa. Ninaambiwa hapa hiyo Commercial Bank of Africa inaitwa ni CBA, imemerge, yani imeingiana na NIC. NIC bank zimeingiana, zimemerge. Sasa hicho ambacho kimefanyika hapo kwa CBA ndicho banki zingine zote zitafuata. Kwa hivyo wale ambao wako na maakaunti kwa benki, mwanze kujipanga na mapema. Mambo yanaenda kuwa mengine tofauti. Yesu ni mwaminifu na anatupenda na anatujali. Wacha nipeane nafasi ya mtu ambaye yuko na swali au na kama yule mpendwa kama umejibika, hebu mpatie kipaza sauti. Bwana asifiwe. Nimeridhika. Ubarikiwe pastor, niko na ujumbe mwingine hapa. Kuna madawa mengine inagawanywa mtaani kule Magongo. Madawa ya Wizara ya Afya. Meza tembe okoa jamii. Yaani jamii inaokolewa na kumeza tembe. By the way, serikali itanishangaza sana. Yaani jamii zinaokolewa na kumeza tembe. Ati dhidi ya matende na mshipa wa kushuka. Kinga vizazi vya kesho. Huu ni udanganyifu mtupu. Ati sasa matende ati inasababishwa na umbu. Ni watu wangapi wanaumwa na umbu kwa siku moja? Ukiwafuatafuta wanakuambia kuna umbu special. Basi inaonekana mnamjua huyu umbu special. Kwa nini msimshike mkamuua? Sasa watu wamezemetembe kwenda na umbu special wamejulikana. Sianaso wawe watu waache kumeza matembe. Kuna mama Mswahili alikuja kwa mlango yangu akanigongea mlango, nikamwambia karibu. Akaniambia kuna umbu imetokea sasa hii inauma watu na inapongeza hizo magonjwa. So nilimuuliza mnapeana dawa, nikaniambia tunapeana dawa. So nikamwambia mimi kwangu sijui nilimeza dawa lini mwisho, na mimi naongozwa na Yesu. Yesu ndio ananitibu nikiwa mgonjwa. So aliniangalia akatoka. So hiyo jambo nilipeleka mali na shiriki kanisani. Pastor nilimuelezea hiyo ilikuwa ni revival jioni. So niliongea na wenzetu ambao tunashiriki nao hapo. Pastor alikuweko akaniambia hiyo acha tuongozwe na Roho Mtakatifu, atatuambia kama tutameza hiyo dawa ama. Si mimi ni venye niliongea hivyo, pastor venye aliongea hivyo mimi nikaudhika, nikasema sasa hii kanisa hii tunaenda mbele ama tunarudi nyuma. So kuna wakati pia kule nyuma hii mambo na marembo, nilienda nikamkalisha chini nikamuliza hii mambo na kumeza dawa hii urembo na kusuka nywele. Akaniambia ukiwa kama unaamini huyu Yesu, hata kama ukisonga, kama uko msafi ndani ya roho yako, hata kama nje ukisonga haina matatizo. Nikasema so hapo pia sikupata jibu, nilitoka kama nimeudhika. So hiyo
Hiyo ni kondoo katikati ya mbuzi. Sasa jirani hapo mahali naishi pia alinitoa nje, so alikuwa tunapiga story ya dunia hii. Nikamwambia bana, mimi hata siko kwa hii dunia hii, benya naniona hivi siko huko. Anambia bana, mimi nikipata pesa sasa hii naweza nunua gari, naweza jenga magorofa. Nikamwambia sasa hizo ndio umenileta hapa kuniambia ama kuna story nyingine? Nikamwambia bana, mimi siko huko, wewe kama uko huko nikamwambia basi kuna injili nyingine huwa nasikia ya Mackenzie ndio na ku drive mbali. Nikasema acha tu ni drive crazy, lakini najua mahali naelekea. Nikubarikiwe. Amina. Kitu naweza sema ni kama niko kwa mabeli, nitoe kwa mabeli nirudi kwa. So sijui kanisa ya hii Times TV team mali iko Magongo, nafadhali ni haya. Mtumishi wa Magongo wasimame. Utaona huyu akuelekeze. Nilikuwa nataka kuongea kuhusu mambo ya bank. Sasa hizi bank system ni moja zote. System ni moja, ukitaka kuwithdraw pesa kutoka kwa bank kuleta kwa M-Pesa, zote system ni moja. Wamebadilisha. Sasa hizi kama miezi miwili zimepita. Wamebadilisha. Bank, kila bank ilikuwa na namba yake. Lakini sasa hizi bank yote zinatumia namba moja ukibadilisha. Ukienda CBA wanabadilisha, system ni moja. Ukienda cooperative system ni moja. Ukienda KCB system ni moja zote. Kwa hivyo mjipange, huduma namba hivi karibuni inaanza kazi. Mbarikiwe na Yesu. Asante sana. Asante sana. Asante sana kwa hiyo information. Hallelujah. Hallelujah. Nami nina neno moja ambalo nashukuru mtumishi kwa sababu amenijibu. Nilikuwa na ndoto hapo nyuma ilikuwa inanitatanisha. Kwa hivyo nafurahi kwa sababu nimepata jibu leo na nimefurahi kubwa mno. Kwa hivyo ndoto yangu ilikuwa hivi, 2014 niliota ya kwamba nimebeba mzigo mzito, na huo mzigo ilikuwa ni gunia iko na chupa ndani ile ya glasi. Ilikuwa mzito mno. Na hiyo gunia ilikuwa imeandikwa majina kadhaa. Imeandikwa another man, another pastor, another preacher. Ambayo ilinishangaza. Wakati nilikuwa nimebeba, watu walikuwa naangalia ile gunia wakiwa nacheka na kushangaa na huyu amebeba nini. Sababu inaandikwa another man, another pastor, another preacher. Saa hiyo nikaamuka, ikawa ni saa 9 usiku. Nikaona hata nifunue Biblia nisome. Kitabu nilichofunua kilikuwa ni Wafalme wa kwanza 33 kwa njia mstari wa 38. Nikapata mambo hapo ambapo nilikuwa niulize ili ilikuwa na muhimu gani, lakini nimeelewa vile mchungaji mtumishi umefundisha kuhusu kujitoa kwa Yesu. Barikiwe sana. Mtie Yesu sadaka nzuri ya mkono. Leta pale. Oh, yeye pale. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi katika mchana huu nimefurahia kufika katika hii sehemu ya mkutano, na nikisema ni asante. Katika mambo ni mengi yamenitatiza kwa muda mrefu, na nilikuwa naomba sana Mungu anisaidie ili nipate kufika hapa, ili nipate kuuliza na kuelekezwa na kutenda vile inafaa. Swali langu la kwanza kuhusu hii mambo ya hii namba vile nakuja na hii huduma namba. Mimi nashukuru Mungu alinisaidia sikuje sijachukua. Lakini wakati nikipatana na marafiki zangu wananiuliza itakuwaje iwe ni Kenya peke yake ndio itakuwa inachukua hiyo namba, itawekewa hiyo namba ya 66. Mbona Tanzania hatujasikia, Uganda, hayo mambo mengine? Hivyo ndivyo walikuwa nasema. Eh? Watu walikuwa nasema hivyo. Sasa katika saidia hiyo mimi juzi nikawa nimemaliza hayo, nimeachana naye, nikiwa nimelala nikaota niko kwetu nyumbani bala.
Sasa katika bale bara kuna watu walikuja kama maskari wakipita nyumba kwa nyumba na kuanza kutafuta watu na kuwachapa na kumwishoe. Sasa vile katika ile nyumba nilikuwa, mtu mmoja akakuja, alikuwa ni mama, akakuja akaniambia hao watu ndio hao. Nikaanza kutoroka na nguo zangu nikiwa nimebeba mkononi hivi, nikiwa tupu tupu. Kufika pale mbele nikasimama nikafaa zile nguo. Alafu baada hizo vile naendelea kufaa na tena nikaona mama mwingine amekuja akaniambia unasikia ndio hao. Sasa ile kipigo kilikuwa pale kilikuwa kichungu. Nikasikia sauti ikiniambia unajua umeacha mtoto. Na ule mtoto nikasema sasa ule mtoto hata nikienda kumchukua na hao watu wanaendelea kunitafuta. Wacha waamue hata mimi wakinifikia wataniua. Na punde baadaye na mimi wakanifikia na watu wengine ambao sikuwajua ni watu gani. Sasa wale watu tukatandikwa nao, tukachapwa nao, lakini naona ninachapwa na ile kipigo napata, naona ni kama nasikia uchungu na kama sisikii uchungu. Mwishowe tulimalizia kuwekwa kwa moto. Katika ule moto wale watu nilikuwa nao wote walichomeka. Na mimi nikaona nimechomeka, lakini ajabu ni kwamba naona kile kinaendelea. Pale chini mahali nipo ninauliza kwani Mungu utakuja saa ngapi ndio uje utotoe hapa? Mahali tupo hapa chini kwa sababu wale watu wote walikuwa wamekufa. Sasa tumesubiri ili tu Mungu acha akatuchukue. Mimi ndoto yangu ndiyo ilikuwa hiyo. Mungu awabariki sana. Na nimesahau moja. Kuna nyingine, alafu nilikuwa nikiwa kwetu nyumbani. Sasa pale kwetu nyumbani kuna sehemu mimi nilikuwa napanda miti kitambo kabla tulikuwa hatujagaganyana. Sasa pale tukiwa tumekaa nikaona Uhuru na Ruto na Raila. Sasa pale ilikuwa Ruto anaambiwa amheshimu Raila. Sasa na mimi nikaona vile niko nyuma yao wakanipa nikapewa Biblia nimsomea huyo Ruto apate kumheshimu Raila kwa sababu huyo Raila ni mkubwa kuliko Ruto. Sasa pale wakati nafungua ile Biblia sijapata kile kifungo nimsomee huyo Ruto, nikaona anachukua chiwe anataka kunipula, nikaanza nikatoroka. Kutoroka kidogo na tena akaanza kucheka. Sasa ikanibidi sasa kitu kikaniambia hata akikuua kwani kuna nini? Kurudi huku lile jiwe alikuwa amechukua na tena akalirusa chini. Hiyo ndoto yangu ikaishia hapo, ikanitatiza wakati mrefu sana, lakini sikujua. Nikijaribu kutafuta mtu kumuulizia ananieleza vitu vingine hata sivielewi. Mungu awabariki. Yaani hao waliokuambia ati namba iko Kenya pekee, kweli hawaelewi. Tanzania iko kila mahali iko. Lakini majina ndio tofauti. Ndio ni tofauti dunia nzima. Nafikiri hata sisi East Africa ndio tulikuwa tumebakia. Sisi ndio tulikuwa tumebakia. Kwa hivyo ni kwa sababu hawajielewi na hawajui, ndio maana watauliza maswali ya kipumbavu. Tena kama ingelikuwa imeanza na Kenya, si inaonekana basi wangechukua bila kujua mataifa mengine yatafuata nyuma. Kwa hivyo wanatafuta njia ya kujitetea. Lakini njia ya kujitetea ni moja peke yake. Mwanadamu utakapojua ya kuwa umepotea na umemtenda muumba wako dhambi, mlilie Yesu, yeye kwa ajili ya rehema na msamaha wa dhambi zako. Laiti badala ya kuwa wanajitetea wangelikuwa wanamtafuta Yesu kwa bidii, awatoe kwa database ya shetani, awaweke katika kitabu cha uzima. Hiyo labda Yesu angewakumbuka. Haleluya. Lakini kwa sababu wanatafuta kujifariji, watabaki hivyo. Peleka pale nyuma haraka. Ngoja kidogo. Tumsifu Yesu. Ngoja kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hata mimi namshukuru Yesu. Nilikuwa tu na ujumbe kuconfirm ujumbe ya kwamba ile mtumishi alikuwa ameongea kuhusu pesa zinakuja na hizi pesa mpya zinakuja. Mtumishi alisema zitakuja na watu wengi watalia sana. So nimeconfirm ya kwamba zile pesa walileta, zile pesa mpya hazikuwa pesa zile tulikuwa tunatumia mara ya kwanza, zile halali. Zile pesa zimekuja zimeletwa na shetani. Na saa hizi hata uchumi wa Kenya saa hizi watu wanaenda kulia. Ni agenda moja ya kumaliza zile pesa, cash money.
ndio wanaendelea kuingiza system ya kuingisha system ya kuendelea pay bill, wanataka waendelee kutumia pay bill. Ndio nimesema kwamba hata kama wewe umeanza kutumia hizi pesa, kama ni mtu unaelewa, zile pesa zilikuja pesa mpya, hata azikai kwa mkono, zimekuwa kama upepo, zinakuja na zinaenda. So ni kipindi cha kujiandaa, shetani ametafuta njia zote. So nilikuwa nasema kwamba maandiko yametimia vile mtumishi ulisema, pesa mpya zitakuja na zitakuwa kama upepo. Mimi mwenyewe nimeona na nimeconfirm. Yesu abariki. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena. Amen. Mmoja wapo namshukuru Yesu kwa sababu ananilinda kila mahali niendapo. Tumsifu Yesu. Na mimi niko kule Kongoya, huwa nafanya kazi pale ya kusaga. Mimi namuona Yesu akinitendea kwa sababu naulizwa maswali na watu wengi ambao ni watumishi. Tumsifu Yesu. Ma watumishi pale na nafanya kazi, kuna kanisa kubwa, alafu kuna watumishi wengine wanauza mitumba. Lakini wananisikia vile pale ndani nikiwa nimekaa, kazi yangu ni kupakua Biblia na kusoma pole pole pale, mara wananiuliza maswali na wajibu. Tumsifu Yesu. Lakini kuna mchungaji mwingine alikuja akaniuliza, wewe ili Biblia wewe ukijashikwa hapo utaambiwa wewe na mroga huyu, kwa sababu yule namfanyia ni Mwarabu. Tumsifu Yesu. Lakini kuna mtumishi mwingine alikuja ukufika pale kwangu akaniuliza, mbona wewe nakusikia unahubiri sana kuhusu marembo hapa ndani, kilo kikaa unakiona mambo ambayo hakukuridhisha unaongea tayari kuhusu marembo. Namwambia kwa Yesu hakutakani marembo, hata wewe kama ni pasta kanisani kwako ukisimama huu rembo hautakani kwa Yesu. Tumsifu Yesu. Akaniambia wewe unatakana kuombewa sala ya toba, kwa sababu hata skati zote nguo zote zinaruhusiwa. Hakuna hati runguo fupi haitakani kanisani, bali ni roho umuamini Yesu. Tumsifu Yesu. Nikamwambia basi niaonyeshe kile kitabu kinasema ya kwamba mavazi ya kiume yavaliwe na mwanamke. Tumsifu Yesu. Anatoka hapa anasema kesho atakuja kujibu. Kesho naenda nikamfuata tayari direct. Tumsifu Yesu. Nikamwambia nionyeshe umepapata, kwani mimi kwangu ni hapa na wewe kwako ni wapi? Tumsifu Yesu. Akaanza kuniuliza maswali mengine, akaniambia, lakini mimi ninakwambia pale ndani ile Biblia usije nalo tena, kwa sababu ukija nalo pale utakuja futwa kazi. Nikamwambia nikifuta kazi nafuata hii ambayo wewe sasa unanitetesha nayo. Tumsifu Yesu. Na yangu ni hayo, na Yesu ayabariki. Sifu Yesu. Bwana asifiwe. Mimi kabla sijaanza kuongea, kile nitakachosema usinihurumie. Yesu asifiwe. Lilia nafsi yako kama vile Yesu alivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeanza kuona hii Times TV mwezi wa 9. Bwana asifiwe. Na nilipoanza kuona hii TV, kwa hakika nikamuuliza Yesu, mbona huku nionyesha kitambo hii TV? Tumsifu Yesu. Lakini katika hali ile ya kujiuliza na kumuuliza Yesu, kwa nini huku nionyesha hii TV nyuma yake, kwa sababu nimeanza tu kuona huu mwezi wa 9, ikafikia wakati mtumishi akasema kwamba hii Times TV itakuja kuzimwa. Lakini kila alichoongea pale akasema ya kwamba kama wewe umesikia kutoka wakati wa miaka 2010 nikianza kuhubiri, shikilia hiyo. Na kama wewe umepata kusikia tu kwa muda mfupi, hiyo neno ishikilie. Msifu Yesu. Times TV itaandika program shut down kwa jina la Yesu. Amri hii sio yangu mimi mwenyewe, mbali nimeipokea kwa Baba, na sina uwezo zaidi yake yeye. Aliyekusudiwa kuokolewa amekwisha kuipokea injili katika muda huo wa miaka 9. Hata kama uliisikia kwa miezi imepita na masiku, na ikiwa umeiamini, basi
Hivyo ndivyo Yesu alivyokusudia na roho yako. Uiamini na usiachilie, usonge mbele nayo mpaka unyakuliwe, tukutane katika ufalme wa Baba wa mbinguni. Wana wa vita, Yesu uinuliwe leo na uinuliwe Baba, uinuliwe, uinuliwe. Na mimi nilipokuwa nimesikia hilo neno nikazidi kujengeka. Mimi huduma namba nimechukua. Na nimeduka kukwambia usinihurumie. Jihurumie wewe mwenyewe, lilia nafsi yako. Mimi huduma namba nimechukua. Na hata jana nikamtumia mtumishi ujumbe, na fikiri naweza kawa hajaupata. Lakini kile ambacho mimi ninaamini ni ya kwamba neema bado iko. Na vile mtumishi amesema kwamba kile ambacho umeshika, hata kama ni muda kidogo, kishikilie. Mimi hiko nakishikilia. Kwa nyumba yangu nimeanzisha hata madhabahu, kila siku tunaomba na nyumba yangu kwamba kama kweli hii namba ambayo nimechukua bila ufahamu niko jina langu huko, basi itolewe katika database. Tumsifu Yesu. Na jambo ingine ambayo nazidi kuwapatia changamoto mtumishi yale anaongea ya kwamba hii safari tunaweza anasema kwamba imeisha, lakini katika kuisha kwake bado ni ngumu. Kwa sababu mimi kuambia, mimi mwenyewe nimekuwa gerezani for 42 months ambayo ndio miaka mitatu na nusu. Nimekuambia usinihurumie miaka mitatu na nusu, that's 42 months. Lakini nikiwa pale ndani ya gereza, nikiwa wakati huo nikiwa niko pale, ilikuwa ninalala, nikawa ninalala na mtu mwingine ambaye yeye alipitia torture. Unajua yu mateso vile alivyonelezea, mateso, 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 mateso. Yeye akaniambia ya kwamba kile amekiona na vile amefanyiwa, alienda akavuliwa nguo. Na kuambivu kuambia ndio maana hiyo safari bado ni mbali. Amevuliwa nguo, akaketishwa akiwa ako uchi, chini kuna misumari, juu kuna misumari, alafu kuna kitu inakuwa rolled. Ikikuwa rolled, hizi sehemu hizi inadungwa na msumari. Ukidungwa na msumari anaruka. Ikiruka huku juu nayo kuna msumari. Hiyo ni torture. Mpaka mimi mwenyewe nikapata kumuhurimia. Mimi gerezani nimekuwa for three and a half years. Siku hata nimetenda jambo. Hata wakati mwingine nasema ilikuwa tu ni kusudi nikajue mambo ambayo yuko kule, kama vile hata Yusufu naye akawekwa gerezani hata pasipo kufanya makosa. Kwa hivyo hii safari bado iko ngumu. Na vile amesema mtumishi, hata ni watu wawili tu walipita, wale vizazi wengine walotoka Egypt wakaenda wakafa jangwani, isipokuwa tu watoto wale wamezaliwa hapo ndio wakafika. Kwa hivyo tuzidi kumtafuta huyu Mungu, tuzidi kumtafuta huyu Yesu, tuhakikishe kwamba tunaomba. Kwa hivyo usiseme kwamba vile umechukua huduma namba that hiyo ndio imeshia, bado safari iko. Nikamtumainia mtumishi hiyo ujumbe, nikamwambia kuna mtu hapa akiwa yeye alikuwa ameokoka, alafu baadaye akarudi nyuma, na alikuwa ameacha maovu, lakini akarudi nyuma, na katika ile kurudi nyuma akafa. Alipokufa huyu mtu si ameingia jehanamu? Na ndio nikamuuliza hata mtumishi, kuna mtu ambaye amechukua huduma namba kutokuwa na ufahamu. Wakati alipookoka, yeye aliokoka na hiari, alitoka mwenyewe akatoka na akamkubali Yesu kwa hiari yake. Hii huduma namba mtu amepewa bila kukuwa na ufahamu. Lakini katika hiyo kabla hiyo huduma namba hajaitumia, amepata ufahamu. Na hapa huyu mtu ambaye sasa amepata ufahamu na yeye hajaitumia, ni kama amerudi nyuma, hataki kumtumikia Yesu. Nikamwachia hiyo swali apate kujibu. Lakini wapendwa, kwa hakika kuna watu wengi ambao wamechukua huduma namba, na msipige makofi tu mkichekelea mkijua kwamba nyinyi sasa ndio safari bado iko. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa wakati mwingine niko na ndoto. Poleni kwa kuchukua muda mrefu. Nikawa wakati mwingine niko na ndoto. Hiyo tu hii within hiyo wakati nimeona hiyo ETV. Nikawa tunahubiriwa na mtumishi mwingine. Mimi sijui ni yupi, mimi I don't know. Lakini ikafikia wakati akawa anaombea watu. Na alipokuwa anaombea watu, akawa sasa anafanya kuwamwagia maji kwa kichwa.
Sasa mimi nami nikatoka hapo nikamwambia na mimi animwagie maji. Lakini nikifanya hivi hiyo maji haikuingia kwa kichwa. Alafu nikamrudi nikamwambia wewe hujanimwagia maji na watu wengine hao umewamwagia maji. Mimi nikaeka tena kichwa hivi lakini nikitoka kichwa yangu ikawa ni kikavu. Hapo mimi sikuelewa ni nini. Alafu kufikia wakati mwingine pia nikapata kuota nikaona ukuta unashuka kutoka mbinguni. Nikawa na mwenzangu hapo nikamwambia tufanye haraka tuvuke upande ule mwingine kabla hii inchi haijafunikwa. Lakini vile hali tukipita hivyo kukatoka ngazi kutoka mbinguni ikashuka na ikasimama. Lakini ikawa tushapita. Mimi sikuelewa hilo jambo. Kwa hivyo mimi nimetoka mtu hapa na kuna wakati mwingine hata mtumishi mara kwanza tumekuja pale Jomvu hata nafikiri nilikwambia simkuje mtu hapa. Watu wanakufa na marembo. Kwa hiyo Bwana wabariki. Sifu Yesu. Mimi kwa majina naitwa Samson. Namshukuru Yesu sana. Alhamisi iliyopita nilikuwa kwa ushirika na niko pale Likoni kwa mtumishi Timothy. Nilipata kusikia sauti ikiniambia wanahabari na serikali wanamtarajia kumuita mtumishi Mackenzie wamwalika katika vyombo vya habari wamhoji. Na katika zile vyombo vya habari katika zile hizi nini microphones wanaenda kutia hapo sumu ili waweze kumwangamiza. Na hiyo sauti ikanyamaza. Mwanzo hii ndio ilikuwa mara ya mwisho na ilikuwa na ukali. Kwa maana huwa mara nyingi huwa inakuja na ignore. Nasema mtumishi Mackenzie kwenye anaenda huwa anatumia microphones zake hawatamweza. Lakini sasa hii ilisitiza sana. Nikamtumia message kwa maana mtumishi wale wenye nilikuwa nao katika ushirika waliniambia nikutumie message. Nisikae hivyo labda inaweza kuwa ni kweli. Maana Yesu azungumzi uongo. Alafu mimi katika mahali penye nilitoka niliota ndoto. Na hiyo ndoto sasa saa hii ndo nimeelewa kwa nini sikuweza kufanikiwa wakati huo kumjua Yesu vizuri. Niliota nilikuwa na mtumishi alikuwa anatuambia tuombe tutaenda tuende tuone vile mbinguni kunakaa. Na kweli niliomba na nilikuwa sijaoa na sijaingiza kwa mambo mengi machafu. Nilikuwa mtakatifu sana wakati huo sio kama vile nilikuwa baada ya hapo. Nilipoota niliota kwamba nimeenda kule mbinguni na nimeona paka ile mji wa Israeli vile ulijengwa na dhahabu. Lakini kuna ndege wawili walikuja wakaniambia wewe ule imani yako haija stahili ufike hapa. Urudi tena uanze upya. Nilienda nikamwambia ule mtumishi akaniambia kuna kitu. Lakini sasa nimejua pale penye ile dini yenye nilikuwa ndio ilinifanya sikuweza kukubaliwa kwa ile dini kule kwa Mungu kwa Yesu. Kwa hivyo kama uko hapa mahali uzidi kumwamini huyu Yesu. Maana hata jana nilivyokuwa naangalia ile ibada yenye ilikuwa ni saa 5 hivi nikaona bibi ya mtumishi akiwa kwenye sanduku. Na kuambia nilisikia karoho kaanza kunikuwa na uoga mkali sana. Kwa maana ule mwenye alikuwa anaongea pale alikuwa anasema kama utaenda kaburini peke yako na ile sanduku nini kingine chenye unaogopa? Nilisikia uoga lakini nikamwambia Yesu maana nimegundua sasa uoga ndio iko ndani yangu. Na hiyo uoga kuiondoa ni kuamini huyu Yesu. Kukuja kwangu hapa leo ni kwa sababu ya Yesu. Bila mtumishi anavyosema kama utamtegemea mwanadamu ama na hizo kazi zetu. Mimi ni carpenter. Nimefanya paka poti, nimefanya kampuni nyingi. Lakini wale watu wote ambao nafanya nao huwa nataka kuniandikisha pale kwa zile kadi zao huwa kuna kadi zao wanatia vidole. Lakini napofika hapo kwa vidole mimi huambia kidole mimi wasi sipendi kutumia kidole. Kama ni ID mtumia ID yenu lakini kidole sitii hapa mimi huduma namba nilikataa. Sasa wale wakubwa huwa wananiambia wewe utakuandikia temporary. Na huwa wananiandikia temporary nafanya ile kazi nikishamaliza natoka. Sasa hiyo Jumatatu nilishinda kwa nyumba sina chochote. Kwa nyumba nimekaa. Jumanne tunataka tuende ushirika. Nikamwambia bibi yangu kama Yesu ni mwaminifu, mimi nitaenda kanisani twende tukahubiri. Tukasikia ile neno kwa maana mimi siendagi ushirika na hii ndio ilikuwa Jumanne ndio ilikuwa ushirika wangu wa kwanza kwenda.
na ndio nikaenda na nikapata hiyo message kwamba utakatifu unaletwa na Yesu. Hakuna kitu ambayo inaleta utakatifu kama si Yesu. Na niliporudi nyumbani nikalala hiyo siku. Bile vitu zenye tulikuwa tumefundishwa pale vyote tuachane nazo. Roho Mtakatifu alipitia kwa mwanadamu, huwa anapitia kwa mwanadamu, usione mwanadamu ukafikiria ni yule. Alipitia kwa mwanadamu kunionyesha vile vitu zenye tunakatazwa tusitumie. Maana mimi nilikuwa ukisikia sauti ya Mungu ya Yesu ikisema kitu, usifikirie mara mbili. Ukiambiwa usitumie hiki, uachane nacho. Na uende ukamuulize huyu mwenye Yesu kama wewe umeongea, nifanye nini? Yesu atakuonesha jinsi ya kuachana nazo. Mimi nimeacha hizo vitu zote. Pole pole. Kwa maana alinionyesha jinsi ya kuachana nazo. Na nimeachana nazo hata mimi mwenyewe siamini. Kwa maana mimi kama kwetu tunatumia sukari. Na mtu akiniambia usitumie sukari ni kama amenimaliza. Na mimi kila mwisho wa mwezi lazima ninue kilo 3 kilo 4 katikati ya wiki. Huwa nina ndoo ya sukari. Lakini hiyo siku nilivyosikia hiyo ujumbe, nilisikia yani kama nimemalizika, na nilikuwa ni ujumbe ambao mtumishi alikuwa amesema yeye ashatumia kifungu chake cha kwanza, yeye ashamaliza cha kwanza. Sisi yeye anabakisha vitu 9 kama ni 10. Mimi sina hata kionye ninaweza kumuonesha Yesu nimekitimiza. Hiyo siku nilimwambia Yesu nionyeshe na mimi kikombe changu ni kipi. Ndio bibi yangu alikuja kani wamesema sukari atukumie. Mungu wangu, niliona nimeangumia hapo. Sasa nikaona sasa kweli kikombe kimefunguka sasa. Nikasema kama ni kikombe cha Yesu amesema nikianze, na kianza sasa hivi, mimi hata chai sikunywi kabisa, nitakunywa kama ni uji. Na usubuhi alivyofika nikamwambia nichemshie maji, tia majani, mimi naenda zangu. Yeye mwenyewe kuamini, na nikaamka hivyo. Na mpaka sasa chai sijui chai jina lake saa hii. Kwa hivyo ukiambiwa kitu usijaribu kuignore, nenda umuulize Yesu. Yesu ni mwaminifu. Yesu ni mwaminifu sana. Mimi nimemwona Yesu kama mwaminifu zaidi ya mambo yote. Maana hata kule nyumbani kwetu nikimwambia mtu mambo haya, wazazi wangu, nina kazi ni moja ndio ananiunga mkono. Na dadangu mmoja, na tuko watoto 11. Kwa hiyo fikiria hiyo namba yote. Hao wengine wote wamekubali haya mambo ya huduma namba. Mimi peke yangu. Na ninashukuru Yesu, nilianza kuona hii station 2018 ni mwezi wa 11. Na nikiwa peke yangu na bibi yangu alivyokuja, alikuwa kwa bara, nikamwambia mimi ni unajua mimi huwa napenda mambo ya station, ni kuangalia station za wahubiri. Nimepata station ya mhubiri. Na huyu mhubiri mambo yenye anasema tutayafuata iwe nini. Na hakunipinga. Namshukuru Yesu kwa maana sikupata shida ya kumpata Yesu. Kwa hayo yote, wache Yesu awabariki. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena. Mimi naitwa Kelvin Sudi Asena, wazizi hili kutoka sehemu za Likoni. Katika safari hii mimi naona ya kwamba ninaingiwa na uoga, na inaonekana kunayo mambo mazito mbele yetu. Lakini ninajipa moyo na kuamua ya kwamba tutaenda nalo hivyo hivyo, wala hakuna kurudi nyuma. Tumishi, kuna jozi nimewahi ona ukiwa uko kwenye msafara maeneo ya ujamaa hapa Likoni, na tukiwa tunaelekea kama sio kwa semina ni kwenye crusade. Kisha hiyo safari ikavamiwa na kikosi cha usalama, na hata ukakamatwa kwa nyuma vile, ukainuliwa kwamba hukanyagi chini, na yule askari akawa anakuambia, wewe una nini na mambo haya? Kwani ukiwacha mambo haya shida iko wapi? Si uachane nayo tu. Lakini wewe ukamwambia, mimi siwezi kuacha. Sasa wakakupeleka kule mbele ili kwamba nia yao wasambaratishe ile mkutano ulikuwa unaenda kuhudhuria, wakakuachilia hivyo hivyo, lakini nia yako ilikuwa ya kwamba hautawacha. Na jozi nyingine ya kukonfirm ya kwamba mambo haya ni ya kweli, mimi niliona katika jozi, nikaona nyoka mkubwa sana, kichwa chake sawa na basi hiyo
ya Coast Bus. Hiyo ni kichwa tu. Kisha nikaingiwa na uoga, lakini huyu joka alikuwa kwenye bahari. Sasa sauti ikaniambia, unaona hilo joka? Hilo joka alina msamaha. Linameza kila mtu, tena dunia yote. Kila moja anaramba. Na huyo joka ana uwezo wa kuingia baharini kutembea na kuingia kwenye nchi na kutembea kwenye nchi pia na kuramba kila moja. Sasa nikasema nitafanyaje sasa nigeuke nimtazame. Nikaambiwa jicho lako na lake likionana tu tayari wewe umerambwa. Lakini nikatazama namna hiyo, nikamwangalia naye, nikasikia sauti kitoka kwenye joka ikaniambia, wewe una bahati sana. Hapo mahali uliposimama, hapo kwenye kichochoro uliposimama, siwezi nikatoka hapa kwenye bahari nikapita hicho kichochoro. Hapo siwezi kupita. Nikajiuliza kwa roho yangu, kwa nini? Sasa hawezi na ana uwezo wa kila kitu. Nikaambiwa hapo katika hicho kichochoro kuna nyoka mwingine ambaye anaweza kummaliza huyo. Sasa katika kuendelea na jozi hiyo, alipozungumza namna vile, yeye aliendelea na bahari msafara wake, nami nikaendelea katika vichochoro zangu jangwani. Katembea kufika kule mbele, nikaona basi watu wanapata shida kweli. Yule joka akipata kamtu tu, bora ni binadamu anaramba, akipata mtu anaramba. Sasa mimi nikawa bado niko jangwani, sijielewi ni vipi nitakavyopenya mpaka nipite jangwa nimalize, lakini nikaamuka na nikamshukuru Yesu. Jambo moja nataka kuuliza. Katika maandiko na nafahamu ya kwamba andiko ni neno la Yesu lililo hai. Na katika maandiko ya Old Testament ama maandiko yote yanatupa picha ya kutambua pia yatakayojiri. Yaani inakaa ni kama yaliyofanyika yanajirudia tena. Tunaona ya kwamba wakati wa Yesu kuna mwanafunzi wake, kuna mwanafunzi ambaye alikata wengine masikio. Na katika uzito na ugumu wa safari hii, ninauliza, je, ikiwa tumepata nafasi ya kukata sikio ya adui, je, kuna dhambi? Mubarikiwe. Wakati mwanafunzi yule alipokata mtu sikio, nini kilifuata baadaye? Yesu alichukua sikio akarege na akamwambia, huu sio wakati wa kufanya nini? Kutumia upanga. Sio wakati wa kutumia upanga. Akaambiwa, rudisha panga lako kwenye hala yake. Hallelujah.